going to open up everything for you today, chronologically, that you may see even the promises that were given to David. Na leo hii naenda kuizindua katika mfululizo ili mpate kuona hata kuhusiana na zile ahadi ambazo alipatia Daudi. When he promised David that the greater son of David would have a throne, my Lord. Wakati and a forever throne, a forever throne. Wakati an eternal throne, a forever throne. Wakati ambapo Hallelujah. Alikuahidi ya kwamba mwana we serve an eternal kingdom na enzi ya milele. That does not end. Ambao hauishi. There are no elections every 5 years. Hakuna uchaguzi kila baada ya miaka 5. He says that it is a command to be holy. Hebrews 12:14, for without holiness, nobody will see the Lord. Ya kwamba ni amri ya Mungu ya kwamba tuwe watakatifu. Maana katika kitabu cha Waibrania 12:14, pasipo na utakatifu hakuna yule ambaye atamuona Bwana. He says, this is he who is holy. Anasema huyu ndiye aliye mtakatifu. In other words, he is telling the church that, look, I am God. He is God. He's saying he is God. Anasema huyu ndiye aliye mtakatifu. Kwa maneno mengine anaambia kanisa ya kwamba mimi ni Mungu. This is how God is introduced. Hivi ndivyo Mungu anavyotambulishwa. The certainty of Christ's return. Udharura wa kurudi kwake Mesia. Uhakika. That is really the place we need to be starting from. Hapo ndipo mahali haswa tunapaswa kuanzia. The certainty. Ule uhakika. The guarantee that the Messiah will come. Ule udhamana ya kwamba Masihi atarudi. That's why you see he's repeating and repeating and repeating again. Na ndio sababu naona anarudia na kurudia na kurudia tena. Amos chapter 3 verse 7. Amosi mlango wa 3 mstari wa 7. It says, surely the sovereign Lord does nothing without revealing his plan to his servants the prophets. Hakika Bwana Mwenyezi hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Genesis 18 verse 17. Kisha Mwanzo 18 mstari wa 17. Then the Lord said, shall I hide from Abraham what I am about to do? Kisha Bwana akasema, je, ni mfiche Abrahamu kile ambacho karibu na itendea? Shall I hide from Abraham what I am about to do? Je, ni mfiche Abrahamu jambo ninalokusudia kufanya? So do you understand why the repeat prophecy again and again and again and again? Je, unaelewa kwa nini kurudiwa kwa unabii tena na tena na tena na tena? Shall I hide it from my servants at all? Je, nifiche kutoka kwa watumishi wangu kweli? No. La hasha. These things will take place. Mambo haya yatatendeka. John 15:15. Yohana 15:15. He says, I no longer call you servants, because a servant does not know his master's business. Anasema siwaiti ninyi watumishi tena, kwa sababu watumishi hawajui bwana wao analofanya. Instead, I have called you friends. Bali nimewaita ninyi marafiki. For everything that I learned from my father Elohim, I have made known to you. Kwa maana nimewajulisha mambo yote niliyoyasikia kutoka kwa baba yangu Elohim. Isaiah chapter 40 verse 3 on your screen. Isaiah mlango wa 40 mstari wa 3 katika runinga zenu. That you may know that the prophecy I've given on the glorious return of the Messiah will be fulfilled. Ya kwamba mpate kujua kwamba ule unabii nimepeana kuhusiana kuja kwa utukufu kwa Mesia utatimilizwa. He says, a voice of one calling in the wilderness. Anasema sauti ya mtu aliyaye nyikani. Prepare ye the way of the Lord. Iandaeni nyie njia ya Bwana. Make straight in the wilderness, in the desert, a highway for our God. Nyosheni njia kunyikani kwa ajili ya Mungu wetu. Isaiah gave that prophecy long time ago, many hundreds of years back. Isaiah alipeana unabii huo wakati mwingi uliopita, miaka mingi ya mamia iliyopita. Now I am focusing on the prophecy on the glorious return of the Messiah. Sasa ninalenga kuhusiana na unabii wa kukuja kwa utukufu kwa Mesia. The certainty that it will happen. Ule uhakika ya kwamba utatendeka. He's saying, anasema,
The Lord prophesied, the Bible prophesied, Isaiah gave prophecy that he would have a forerunner. Ya kwamba Isaya, Mungu alitoa unabii, Isaya alitoa unabii ya kwamba atakuwa na mtangulizi. Before he comes to be incarnated. Kabla aje kudhihirishwa. Katika umbo la mwili. And what do we see? Na tunaona yapi? John the Baptist appeared. Yohana Mbatizaji akajitokeza. He appeared. Akajitokeza. I just want to walk with you step by step that you may understand the gravity of this moment and now. Nataka kutembea nanyi kwa hatua ili mpate kujua kuhusiana na uzito wa wakati huu na sasa. And John the Baptist indeed appeared ahead of the Messiah. Na Yohana Mbatizaji kwa hakika akatokea mbele ya Messiah. That is where I want us to begin before we start the message. Hapo ndipo ningependa tuanzie kabla tuanze ujumbe. And then in Isaiah chapter 7:14. Alafu katika kitabu cha Isaya mlango wa 7 mstari wa 14. He says, therefore, anasema hivyo basi, the Lord himself will give you a sign. Kwamba Bwana mwenyewe atawapa ishara. The virgin will conceive and give birth to a son. Bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana. And will call him Emmanuel. Naye ataitwa Emmanueli. Regarding the prophecies of the Messiah, the prophecies around the Messiah, about the Messiah, kuhusiana na nabii, unabii kuhusiana na Mesia, zinazozungukia kuhusu Mesia, that there would be a forerunner that would go ahead of him and announce that he would come. Ya kwamba kutakuwa na mtangulizi atakayeenda mbele yake na kutangaza kwamba atakuja. And yes, indeed, John the Baptist appeared. Na ndio kwa kweli Yohana Mbatizaji akaja. And again, the Lord said he would come in a virgin birth. Na tena Bwana akasema ya kwamba atazaliwa kupitia kwa yule bikira. And yes, indeed, in Bethlehem. Na ndio kwa kweli pale Bethlehemu. There was, he came in a virgin birth. However unthinkable. Alizaliwa kupitia yule bikira hata kama haiwezi kufikirika kwa njia gani. Micah chapter 5 verse 2. Mika mlango wa 5 mstari wa 2. He says, but you Bethlehem Ephrata. Anasema lakini wewe Bethlehemu Ephrathi. Though you are small among the clans of Judah. Ingawa umdogo miongoni mwa koo za Yuda. Out of you will come for me one who will be ruler over Israel. Kutoka kwako atatokea kwa ajili yangu yeye atakayekuwa mtawala katika Israeli. Whose origins are from old and from ancient times. Ambaye asili yake ni kutoka zamani kutoka milele. And when the right time came. Na wakati ulipowadia ulipofika. And Gabriel came and announced. Na Gabrieli akaja akatangaza. This prophecy about the Messiah's coming was fulfilled accurately. Huu nabii kuhusu kuja kwake Mesia ulitimilizwa kwa herufi. Before we start. Kabla tuanze. Tonight. Usiku wa leo. I just want us to tie up the loose ends. To handle some very critical aspects that will rivet, anchor you onto the message coming. That you may understand the gravity. The Messiah is coming. The Messiah is coming. Nataka tufunge funge sehemu fulani ili kwamba mpate kuelewa uzito kuhusiana ya kwamba Mesia anakuja. Psalm 72 verse 10. Zaburi 72 mstari wa 10. He said, may the kings of Tarshish. Anasema wafalme wa Tarshishi. And of distant shores bring tribute to him. Hallelujah. Na wapwani za mbali watamletea kodi. Hallelujah. May the kings of Sheba and Sheba present him with gifts. Wafalme wa Sheba na Sheba watampa zawadi. And that prophecy was fulfilled. Na huo unabii ulitimilizwa. Hallelujah. Hallelujah. Yes, I just want you to understand that the prophecy on the coming of the Messiah will also be fulfilled, the glorious return. Ninataka mpate kujua ya kwamba unabii kuhusu kurudi kwake Mesia pia utatimilizwa, kurudi kwa utukufu. I was giving them in a hurry because there are too many here. I was giving, but remember, each one of them will be fulfilled. Nilikuwa nazipeana hapa kwa haraka manake ni nyingi, lakini kumbuka kila moja wapo itatimilizwa. This is why you come here. Hiyo ndio sababu mnakuja hapa. You cross the oceans. Munavuka bahari. You cross the continents. Munavuka hizo you cross the nations. Munavuka bara, munavuka you mataifa. You cross rivers and mountains and lakes. Munavuka mito na milima na bahari. This is why you come. Hii ndio sababu mwakuja. That you may hear what the Lord is saying.
ili kwamba mpate kusikia kile ambacho Bwana anasema. And go back to New Zealand, Australia. Na mrudi New Zealand, Australia. And tell them the Lord has announced that the Messiah is coming. Na muambie ya kwamba Bwana ametangaza Mesia anakuja. And take up responsibility and prepare the entire nation. What a calling, what a beautiful calling. Na mkachukue wajibu na mkaandae mataifa, ni mwito mkubwa kiasi gani unaostahiki. Isaiah 53. Isaiah 53. He says, anasema, he would die atakufa as a substitute death. Kama kifo cha mbadala. He would bear the sin of all men. Atabeba dhambi za wanadamu wote. The prophecy said he would come and bear the sin of all men. If you go to verse 12, he made intercession for us. He bore our transgressions. Verse 9, 10, all the way. You know that Isaiah prophesied that he would come and bear our sins. Munajua kwamba Isaiah alitoa unabii kwamba atakuja na kuzibeba dhambi zetu. Na mstari wa 9 na wa 10, kweli alizibeba dhambi zetu. And that prophecy was fulfilled when the Messiah came and went to the cross. Na huo unabii ulitimilizwa wakati Mesia alipokuja na akakwenda msalabani. In Zechariah chapter 11, 12 and 13. Katika Zekaria 11, 12 na 13. I told them, if you think it best, give me my pay, but if not, keep it. Niliwaambia ya kwamba ikiwa mnafikiria ya kwamba malipo yangu inanipasa, munipatie, la sivyo muiweke. So they paid me 30 pieces of silver. Hivyo wakanilipa vipande 30 vya shaba. That prophecy was accurately fulfilled, my Lord. Huo unabii ulitimilizwa kwa herufi, Mungu wangu. Hai. Hai. Even the ones I have given here about the Messiah will be accurately fulfilled. That's why this is my preamble, my introduction. Hiyo ni kumaanisha kwamba hata hii ambayo nimepeana hapa kuhusu kurudi kwa Mesia itatimilizwa. Ndio sababu huo ndio msingi wangu. This is just my introduction. Huu ni utangulizi wangu tu. That by the time we enter the message, now you know, just a moment, the Messiah will come. I need to catch this instruction now stronger. Kwa wakati utakapofikia katika ujumbe mpate kujua kwamba kwa kweli Mesia anakuja, ili kwamba upate kushika haya maagizo kwa nguvu zaidi. Psalm 22 verses 12 to 18, that he would be crucified publicly. He says, many bulls surround me, strong bulls of Bashan encircle me. Mafahali wengi wamenizunguka, mafahali wa Bashani wenye nguvu wamenizingira. Roaring lions that tear their prey, open their mouths wide against me. Simba wangurumao, wanaurarua mawindo yao, hupanua vinywa vyao dhidi yangu. I am poured out like water and all my bones are out of joint. Nimemiminwa kama maji, mifupa yangu yote imetoka katika viungo vyake. Does it mean they broke any bone of the Messiah? Not at all. Je, yamaanisha kwamba walivunja mifupa yote ya Mesia? Kamwe katu hawakuvunja. The perfect lamb of God. Not one bone is broken. Mwana kondoo mkamilifu wa Mungu, hakuna hata mfupa mmoja ambao unavunjwa. My heart has turned to wax. Moyo wangu umegeuka kuwa nta. It has melted within me. Umeyeyuka ndani yangu. Let me explain it in terms of the Kenyan terms here. Hebu nielezee katika nyanja za Kikenya hapa. Can you imagine? Je, unaweza kuwazia? Thugs attack you. Wevi wamekushambulia. Let's say at 3 in the night. Labda tuseme in the deep of night. Saa 9 wakati wa usiku. When you are walking alone, maybe late somewhere, or you are in the house, they come. Labda ulikuwa unatembea peke yako ama uko peke yako katika nyumba wakakushambulia. Look at this. Angalia hii. And all of a sudden, alafu ghafla binvu, as they surround you, realize, hey, these are killers. Wanapokuzunguka unagundua kwamba hawa ni wauaji. From the way they look and the way they talk, these are killers. Kutokana na jinsi ambavyo wanafanana na vile wanaongea, hawa ni wauaji. All of a sudden realize these are actually killers. Ghafla binvu unagundua kwamba hawa ni wauaji. And I'm totally in their hands. I have no help. My phone they have taken away. I cannot call for help. Na niko kikamilifu mikononi mwao. Simu yangu wameshaichukua. Siwezi kuitia msaada. All of a sudden realize, I'm in the hands of killers. Ghafla binvu unagundua, niko katika mikono ya wauaji. Yes, these people are going to kill me. Unasema, hawa watu wanaenda kuniua. You can't even explain to them, look, I'm a doctor, spare me. The more they will kill you. Uwezi kuambia, I'm a lawyer. Uwezi kuambia, mimi ni daktari, hata hivyo ndio watakuwa zaidi, ama kuambia wewe ni wakili. And as you're still joking, one has cut your head with the panga. Na wakati bado unacheza, moja amesha kata shingo lako na panga, na machete. Na umeanguka chini. And then they say, get up. Alafu anasema amuka. You are bleeding there.
all of a sudden realize these are killers. I'm in the hands of killers. That is what the Messiah, that is what he's saying here. Hicho ndicho anachosema hapa. He said, bulls of Bashan. Anasema mafahali wengi wa Bashamu. Have surrounded me. Wamenizunguka. Many bulls surround me. Mafahali wengi wamenizunguka. Strong bulls of Bashan. Mafahali wengi wenye nguvu wa Bashani wamenizungira. You know, for me when I speak this, my tears are always about to drop. Unajua kwangu mimi ninapozungumza haya machozi yangu yako karibu kudondoka. Because for me the Lord showed me how the Messiah was crucified. Kwa sababu kwangu mimi Bwana alinionyesha jinsi ambavyo Mesia alisulubishwa. And then the Messiah came in one of the moments he came to me. When he reached at the door, when he put that left hand on the wall, I knew it was left because he put it on the wall like this. Na wakati Mesia alipokuja katika moja wapo ya mitembeleo hiyo, na akaingia katika nyumba, na akaweka mkono, nilijua ni mkono wa kushoto, manake aliuweka kwenye ukuta namna hii. I saw the nail pierce. Nikaona ile mikono iliyodungwa misumari. Of course the glory that covered that part of the wall. Hata hivyo ule utukufu uliofunika hiyo sehemu ya ukuta. And remember I've described in your countries the hem of his garment, the golden strings that na kumbuka kwamba nimeelezea katika nchi zenyu ile nyuzi ya utukufu ya upinde ya vazi lake. The golden strings of the hem of his garment. Nyuzi za dhahabu la upinde la vazi lake. But what shocked me. Lakini kilichonishtua. Is that the wound looked still fresh. Ni kwamba kidonda bado kilionekana kibichi. And so na hivyo, I don't know, we may just never know. Wenda hatutajua. Because that shocked me quite a bit. Kwa sababu, I asked the Lord, why is the wound still fresh? Hiyo ilinishtua sana. Nikamuliza Bwana, mbona bado kidonda hicho hakijapona, ni kibichi. Many bulls surround me, strong bulls of Bashan encircle me. Mafahali wengi wamenizunguka, mafahali wa Bashani wenye nguvu wamenizingira. Roaring lions that tear their prey open their mouths wide against me. So they were surrounding him. Some want to take the clothes, some are saying this, some have stabbed him. You know, he knew fine, it is bad, it is bad. So you can see, he says, I'm poured out like water and all my bones are out of joint. Anasema nimemiminwa kama maji, mifupa yangu yote imetoka katika viungo vyake. My heart has turned to wax, it has melted within me. Moyo wangu umegeuka kuwa nta, umeyeyuka ndani yangu. My mouth is dry up like pot's hard, my tongue sticks to the roof of my mouth. Nguvu zangu zimekauka kama kigae, ulimi wangu umegandamana na kaa la kinywa changu. You lay me in the dust of death. So everything that was said, including burial. Kwa sababu umenilaza katika mavumbi ya kifo. Kwa hivyo, kila kitu kilikuwa kimesema kuhusisha kuzikwa. Dogs surround me, a pack of villains encircle me, they pierce my hands and my feet. There you go. Umbwa wamenizunguka, kundi la watu waovu limenizingira, wametoboa mikono yangu na miguu yangu. Everything was prophesied and accurately fulfilled. Kila kitu kilitolewa unabii na kikamilifu kikatimilizwa. So all my bones are on display. People stare and gloat over me. Anasema naweza kuhesabu mifupa yangu yote. Watu wanaonikondolea macho na kunisimanga. They divide my clothes among them and cast lots for my garment. Everything accurately about the Messiah was fulfilled. Even the ones I gave today will be fulfilled. Wanagawana nguo zangu wao kwa wao. Na vazi langu wanalipigia kura. Kila kitu kuhusiana na Mesia kilitimilizwa. Hata ile ambayo nimesema leo hii itatimilizwa. That the Messiah would be buried with the rich. That was also prophesied. Ya kwamba Mesia atazikwa na matajiri. Hiyo pia ilitolewa unabii. And in Psalm 16:8-11. Zaburi 16 mstari wa 8 hadi 11. I keep my eyes always on the Lord. Nimemweka Bwana mbele yangu daima. With him at my right hand I will not be shaken. Kwa sababu yuko mkono wangu wa kuume sitatikisika. Therefore my heart is glad and my tongue rejoices. Kwa hiyo moyo wangu unafurahia na ulimi wangu unashangilia. My body also will rest secured. Mwili wangu nao utapumzika salama. Because you will not abandon me in the realm of the dead. Kwa maana utaniacha kaburini. Nor will you let your faithful one see decay. Wala utamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu. That is our hope. Hilo ndilo tumaini letu. That is the glorious resurrection we share in.
huo ndio ufufuo wa utukufu tunaoshiriki ndani yake. That is the distinction between us and other religions. Hiyo ndio tofauti kati yetu na hizo dini zingine. And so you can see very clearly here, he says, you make known to me the path of life. Na hivyo basi unaweza kuona hapa anaposema kwamba umenisababisha kujua ile njia ya uzima. So regarding the Messiah, kwa hivyo kuhusiana na Mesia, the Bible even prophesied that he would resurrect in that prophecy. Biblia pia ilitoa unabii kwamba atafufuka katika huo unabii. Psalm 23 verse 4. Zaburi 23 mstari 1. Even though I walk through the valley of the shadow of death, hata ingawaje nitatembea katika bonde la uvuli wa mauti, I shall fear no evil. Sitaogopa uovu wote. That the Messiah would resurrect. Isaiah 53:10-12. Ya kwamba Messiah atafufuka. Isaiah 53:10-12. Yet it was the Lord's will to crush him and cause him to suffer. Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchibua na kumsababisha ateseke. And the Lord makes his life an offering for sin. Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia, he will see his offspring, ataona uzao wake, and prolong his days, na kuishi siku nyingi, and the will of the Lord God Almighty will prosper in his hands. Nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. And he continues to say, na anaendelea kusema, after he has suffered he will see the light of life, anasema baada ya maumivu ya nafsi yake, and be satisfied, ataona nuru ya uzima na kuridhika. That is the prophecy that the Messiah would resurrect. Huo ni unabii kwamba Mesia atafufuka. He would see the light of life. Ataona nuru ya maisha. And of course that prophecy goes very far. It also talks about the millennial reign, how he'll divide the spoils, he will win the battle, he will divide the spoils with the great. It goes up to the millennial reign. Na huo unabii unaendelea zaidi hadi katika ule utawala wa miaka 1000 jinsi ambavyo atagawa zile nyara. Pamoja na wale wakuu. Psalm 68 verse 18. Zaburi 68 mstari wa 18. When you ascended on high, anasema ulipopanda juu, you took many captives, uliteka mateka mengi, you received gifts from people, ulipokea vipawa kutoka kwa wanadamu, even from the rebellious, hata kutoka kwa wale walioasi, that you, O Lord God Almighty, might dwell there, ili wewe e Bwana Mungu upate kuishi huko. The prophecy that he would ascend on high, ule unabii kwamba atapanda juu, that he would go on high, ya kwamba atakwea atapanda juu, was also fulfilled. Hiyo pia ilitimilizwa. And now there is a prophecy, na sasa kunao unabii, that I have given here, ambao nimeupeana hapa, that he is coming back, ya kwamba anarudi. So you see the prophecies around him have been accurately fulfilled. Kwa hivyo unaona unabii zinazomzunguka zimetimilizwa kwa ukamilifu. And so therefore, na hivyo basi, the prophecy of the glorious return of the Messiah, unabii wa kurudi kwa utukufu kwa Mesia, will also be accurately fulfilled. Huo pia utatimilizwa kikamilifu. And so now, na hivyo basi sasa, I want to slowly now on this day one first session with you blessed people and all the smile on my face because of the joy of seeing nations. Ninataka pole pole katika siku hii ya kwanza la kongamano hili na furaha ikiwa imebubujika usoni mwangu kwa sababu ninaona mataifa. Because I know now that Jesus will win big in your nations. Kwa sababu najua sasa ya kwamba Yesu atashinda pakubwa sana mataifani mwenu. Hallelujah. Hallelujah. So I want to stepwise now. Ninataka kwa hatua sasa. Step by step begin walking a process that will lead us to locating within the prophetic timeline of God. Where is the rapture sitting? Where is that glorious return sitting? And what is the message the Lord is transmitting, my daughter Professor Ambula? What is the message the Lord is transmitting by locating it strategically at a given place? Ninataka tuanze kutambua katika hizi majira ya kiunabii unyakuzi umeketia wapi na ujumbe ni upi. And you'll see that everything is very deliberate. Na unaona kwamba kila kitu ni kimakusudi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Taiwan is in the house. Taiwan iko katika nyumba. Gloria a Dios. Utukufu kwa Bwana. Thank you so much. We bless you, Taiwan, with great love of Christ.
You are a blessing. We are shocked. You have surprised us. A wonderful surprise. Asante sana Taiwan. Tunawabariki. Mumeshtua. Mumetushtua. Hallelujah. Hallelujah. So if you were to look at the prophetic timeline of God, prophetic timeline. Kwa hivyo kama ungeweza kutazamia zile nyakati za kiunabii za Mungu. In other words, coming to his court to underscore the significance of this day I'm announcing. Why so many conversations pointing on it? Kwa maneno mengine upate kujua umuhimu wa hii siku ambayo ninaitangaza. Kwa nini unabii nyingi kuhusiana na siku hiyo? So when you look at the prophetic timeline of God. Kwa hivyo unapoangazia kuhusu majira ya nyakati za kiunabii ya Mungu. Even if you just begin from creation, from Adam. Hata kama utaanzia kwa umbaji kutoka kwa Adamu. If you move from there. Ukisonga kutoka pale. You'll quickly realize that we have been on a grand zero countdown. Utagundua ya kwamba tumekuwa katika ile tathmini ya masaa. You realize that we have been headed towards the eternal kingdom of God that will be finally established. Utagundua ya kwamba tunaelekea katika ufalme wa milele wa Mungu ambao hatimaye utaimarishwa. And you'll find the significance, the reason the Lord is speaking so much about this event. God tell them about this. God tell them the white garment. God tell them righteousness. God tell them that garment is prepared on this earth. Tell them you saw them going up with that garment. It is not prepared up there. It is prepared here. Yeah, hallelujah. Utagundua umuhimu ya kwamba ni kwa nini. Nenda ukawaambie kuhusiana na hilo vazi. Hilo vazi. Vazi jeupe linalong'aa, hilo vazi linaandaliwa hapa, halitapeanwa huko. Nenda ukawaambie. You're going to see that day actually acts as a trigger, acts as a spark, ignition plug. Pia. Utaenda kugundua ya kwamba siku hiyo inafanyika kama ndiyo kichocheo, ndiyo ambayo inawasha kitu fulani namna hii. An ignition plug. Kama ile ya kuwasha. That quickly rolls the earth into that kingdom. Ambayo kwa haraka inazindua ulimwengu kuelekea katika huo ufalme. So let us begin step by step. Kwa hivyo wacheni tuanze hatua kwa hatua. Turn with me the book of Daniel chapter 2. Geukeni pamoja nami kitabu cha Danieli mlango wa pili. Verses 44 and 45. Mustari wa 44, 45. And remember, I have seen this vision. Na kumbuka kwamba nimekwisha yaona maono haya. In the time of those kings. Katika siku za wafalme hao. The God of heaven will set up a kingdom. Mungu wa mbinguni ataweka ufalme. That will never ever be destroyed. Ambao kamwe hautaangamizwa. Nor will it be left to another people. Wala hautaachiwa taifa jingine. It will crush all those kingdoms. Utaziponda zile falme zote. And bring them to an end. Na kuzikomesha. But it will itself endure forever. Bali wenyewe utadumu milele. This is the meaning of the vision of the rock cut out of a mountain. Hii ndio maana ya maono ya jiwe lililochongwa kutoka mlimani. But not by human hands. Lakini si kwa mikono ya mwanadamu. A rock that broke the iron. Lile jiwe ambalo lilivunja chuma. The bronze. Shaba. The clay. Udongo wa mfinyanzi. The silver. Fedha. And the gold to pieces. Na dhahabu vipande vipande. He says the great God of heaven Hashem. Anasema Mungu mkuu wa mbinguni Hashemu. Has shown the king what will take place in latter days, in the future. Amemuonyesha mfalme kile kitakachotokea wakati ujao. The dream is true. Ndoto hii ni ya kweli. And its interpretation is reliable, dependable, trustworthy. Na tafsiri yake ni ya kuaminika, inaweza kutegemewa. But let me just share with you that vision. Hebu nishiriki pamoja nanyi hayo maono. In that vision, I was all of a sudden standing at a place. Katika maono hayo ghafla binvuni nilikuwa nimesimama mahali. And in the vision as I stood there. Na katika maono niliposimama pale. This huge statue suddenly was in front of me. Hii sanamu kubwa ghafla binvu ilikuwa mbele yangu. He was so huge that his toes were reaching up here. Ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba vidole vyake vilikuwa vinafika hapa juu. Vidole vya miguu vilikuwa vimefika hapa juu. The toes were up to here. Vidole vyake vya miguu vilikuwa vimefika hadi hapa. You can imagine the gigantum. Unaweza kuwazia jinsi ambavyo lilikuwa jitu kubwa. The behemoth, this kind of huge statue. Lilikuwa jitu kubwa kabisa la sanamu, kubwa kabisa. And then when I looked in this direction. Alafu nilipotazama kuelekea upande huu. In this direction. Kuelekea upande huu. I saw a rock. Nikaona mwamba. Everybody focus on me now. Kila mtu mkinitazama sasa. Eye contact. From this direction. Kutoka katika mwelekeo huu. A rock comes at this angle. Mwamba, at this angle. Mwamba ukaja katika mwelekeo huu.
And that rock, let me describe to you, is like this. It's fat in the middle, but sharp at the edges. Na uo mamba, umenona katikati, lakini una makali katika pembe zake. All around sharp, but fat and heavy and weighty in the middle. Kote kote una makali, lakini katikati umefura, umevimba. Na ina uzito. And so, na ibo basi, all of a sudden, ghafla binvu, without notice, bila ya ilani, he smashed the toes. Akagonga, akasiaga siaga hizo vidole. Those who have clapped are blessed to eternally in the glorious kingdom of God. If you will know what that means. As we proceed in this conference, you will know what that means. The rock smashed. Smashed the statue in a tremendous way. And the Bible says broke into pieces, but I will give you details. What the Lord did, he made sure that the dust passed over Messiah. I can feel it. No, it's fully demolished. Kile ambacho Bwana alisababisha kwamba hilo vumbi likaweze kutirika kwangu ili nipate kujua kwamba imeharibiwa kabisa kabisa. But when it says dust, lakini anaposema mvumbi, in Spanish they say polvo. Katika Spanish wanasema polvo. But it was not, what passed over me was not dust. It was finer than dust. It was like ash. Like when you cook and ash, it was finer. He really demolished it. Kile ambacho he really demolished kwa it. Kweli aliharibu, alisiaga. Ile ambayo iliruka kwangu, there kwa is kama no kumbi. Particular piece you'd say, I feel granule what? Ilikuwa, he really demolished it totally. Aliharibu kabisa kabisa. Haikuwa kama vumbi, ilikuwa kama jivu. And left no trace. Na hakuacha chembe chembe yoyote. Meaning the traces of the kingdoms of this world will not be found in heaven. Kumaanisha kwamba chembe chembe za ufalme wa dunia hii haitapatikana mbinguni kamwe katu. Never will you hear that part of the civilization of the world has made its way where? Not at all. It will not. Ya dunia imesha enda huko kamwe katu hautasikia. So there is so much in that information too. Kwa hivyo kuna mengi zaidi katika mawasiliano hayo. And then alafu the rock became a huge mountain. Huo mwamba ukafanyika mlima mkubwa. And covered the entire earth because na ukafunika dunia yote kwa sababu because then now the Lord made me look the entire earth covered by the mountain. So when I look like this, it was the expanse. That light blue I was seeing was actually expanse. So it was total earth. There was nowhere to put a foot. Total earth. Ilifunika, ilikuwa mlima mkubwa, ikafunika dunia mzima. Iyo sehemu ya samawati ambayo nilikuwa naona, ilikuwa upeo wake. Kwa hivyo ni dunia yote. So the reason that the Lord Almighty is speaking with me about the glorious return of the Christ is that the Lord himself has promised that there is the glorious kingdom of God that is coming. Kwa hivyo sababu ambayo Bwana anazungumza kuhusu kukuja kwake Mesia ni kwamba kunao ufalme wa Mungu wa utukufu ambao unakuja. There is the eternal kingdom of God coming. Kuna ufalme wa milele wa Mungu ambao unakuja. And we are simply on the journey, on the road to that kingdom. Na tuko tu katika safari, kwa barabara ya kuelekea katika ufalme huo. Oh, how this world would have known, they would have all prepared for that kingdom, right? Ola iti gani ulimwengu ungejua, wote wangejiandaa kwa ajili ya ufalme huo. And that's why blessed are you that are sitting here. Na ndio sababu nyinyi mmebarikiwa mlioketi hapa. Because for you now, you can just go and prepare your country for the coming of the Messiah. Kwa sababu kwenye nyinyi sasa mnaweza kwenda na kuandaa nchi zenu kwa ajili ya kukuja kwake Mesia. You just prepare them without care about anything because you know the coming kingdom is greater. Muna waandaa tu bila kujali chochote manake majua ufalme ambao unakuja ni mkubwa zaidi. But he's saying, lakini asema, that whether you start from creation at Adam, yeah, the timeline goes up to the eternal kingdom of God that is coming. Ya kwamba iwe utaanzia kwa umbaji kwa Adamu, lakini nyanja zake zinaenda katika umilele, ufalme wa milele wa Mungu. That is coming. Ambao unakuja. And so, na hivyo basi, therefore, if you look at the prophetic timeline of God, hivyo basi unapotazamia nyakati za kiunabii za Mungu, and then you investigate why the rapture is being positioned where it is. Alafu uchunguze upate kujua kwa nini unyakuzi umewekwa mahali ulipo. Then you'll see that it's playing a strategic role in rolling out that kingdom. Basi unaona ya kwamba unacheza ile sehemu ambayo ni ya muhimu ya kuzindua kuhusu
kuhusiana na kukuja kwa huo ufalme. And he says in the book of Matthew chapter 19. Na anasema kitabu cha Mathayo mlango wa 19. As we begin blessed people. Tunapoanza watu wabarikiwa. On the glorious coming of the Messiah. Kuhusiana na kukuja kwa utukufu kwa Mesia. Matthew chapter 19. Mathayo 19. And we are going to read some key scriptures in a moment. Let's read this Matthew 19 verse 28. Mathayo 19 mstari wa 28. He says the following. Asema yafuatayo. Jesus said to them. Yesu akawaambia. Truly I tell you. Amin, amin nawaambia. At the renewal of all things. Wakati wa kufanywa upya vitu vyote. When the Son of Man sits on his glorious throne. Mwana wa Adamu atakapoketi kwenye kiti chake cha utukufu cha enzi. You who have followed me will also sit on 12 thrones judging the 12 tribes of Israel. So now, very serious. Ninyi mlionifuata pia mtaketi katika viti vya enzi 12 mkihukumu makabila 12 ya Israeli. He was talking to the disciples. Alikuwa akiwazungumzia wanafunzi. But what I want to bring out, can you sit down for a moment? What I want to bring out there? Lakini kile ambacho nataka kuleta pale is that there will be a glorious throne of Jesus on this earth. Ni kwamba kutakuwa na kiti cha enzi cha utukufu cha Mungu katika dunia hii. The devil like it or not. Shetani apende asipende. You believe it or not? Uamini usiamini. You can't even say I have catched the clock, I've stopped it. You cannot stop it. Hauwezi kusema kwamba it will come. Hata nimeshika saa nimeisimamisha itakuja. He's saying at the regeneration, at the renewal of all things. Anasema katika kufanywa upya kwa mambo yote. He's talking about the millennial reign of the Christ. Anazungumzia kuhusu utawala wa miaka 1000 ya Kristo. And today we are going to get very deep. I'm going to do a chronology for you before we even get there. Before we get to the millennial reign. I'm going to open up everything for you today. Chronologically that you may see even the promises that were given to David. Na leo hii naenda kuizindua katika mfululizo ili mpate kuona hata kuhusiana na zile ahadi ambazo alipatia Daudi. When he promised David that the greater son of David would have a throne, my Lord. Wakati a forever throne. Wakati an eternal throne, a forever throne. Wakati ambapo aliahidi ya kwamba mwana wa Daudi we serve an eternal kingdom na enzi ya milele. That does not end. There are no elections every 5 years. Hakuna uchaguzi kila baada ya miaka 5. There will be no elections. Hakutakuwa na uchaguzi. Every 5 years. Kila baada ya miaka 5. We will be in an eternal kingdom. Tutakuwa katika ufalme wa milele. We will not be worrying which party is going to rule. Is it the Democrats or the Republicans? I am worried who is going to take. We will not have those worries. Nani ambaye ataenda kutawala? Hatutakuwa na hiyo wasiwasi. Hallelujah. Hallelujah. There is an eternal kingdom of God coming. Kuna ufalme wa milele wa Mungu ambao unakuja. And that's why the Lord is emphasizing this particular day. Na ndio sababu Bwana anasisitiza kuhusiana na siku hii hasa. That we may prepare. Ili kwamba tupate kujiandaa. Just a little bit of introducing it and then I will go to the timeline. Don't worry. I am going to Daniel chapter 9. You can be sure I'm going to go there. But allow me just open this up. Utangulizi tu msijali nitakwenda katika Danieli mlango wa 9. Lakini mniruhusu tu nifanye utangulizi. Isaiah chapter 9 verse 6 and 7. Isaiah mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7. He says the following. Anasema yafuatayo. For unto us a child is born. Anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. To us a son is given. Tumepewa mtoto mwanaume. And the government will be on his shoulders. Na utawala utakuwa mabegani mwake. And he will be called Wonderful Counselor. Naye ataitwa mshauri wa ajabu. Meaning he gives powerful counsel. Kumaanisha anapeana ushauri wa nguvu sana. He gives wonderful counsel. Anapeana ushauri wa ajabu. Counsel that brings life to a dying world. Ushauri unaoleta uzima na maisha kwa ulimwengu unaokufa. When he will say sin is sin. Wakati atakaposema dhambi ni dhambi. There will be no room to bend it a bit to accommodate who to not offend who. No. Hakutakuwa na nafasi. Not offend some LGDP. Not to offend who. No, LG. Kwamba usiumize LGBTQ. There will be nothing like offend who. Hakuna not kitu at all. Kama kuumiza fulani. Not hakuna, at all. Hakuna kamwe. Or to balance up a bit and sort it out with which group and accommodate them. Not ama at all. Kuisawazisha ili kikundi fulani pia kikaweze kujisikia kiko na nafasi. The hakuna blessed kamwe. Senior Archbishop. Not at all. Askofu Mkumba. There will be no discussion about sin. Hakutakuwa na majadiliano kuhusiana na dhambi. Because in any case we'll be enjoying the benefits of the glorious body I'm going to share here kwa these 3 days. Kwa sababu hata hivyo tutakuwa
tunaenda kufurahia mwili wa utukufu ambao nitakuwa na ushiriki hapa katika siku hizi tatu zijazo. At the regeneration of things, he katika says. Uwisho wa kufanywa upya kwa at mambo yote. At the renewal of all things. Katika kufanywa upya kwa mambo yote. You can imagine at that time the earth is already destroyed by toxic airs. The water was full of what? Blood. And all those things you're talking about. The stench, you know, the drinking water, the oceans, some fire fail. We will see them. We will see them. I will open them up. Unaweza kuazia wakati huo kutakuwa na ule usumu ambao utakuwa pale maji yametiwa sumu. All the green plants destroyed, all the what destroyed. And then when he comes, and I can submit to you, as I said when I was in Jerusalem, I said that the tree of life will come. Mimea yote ya kijani kibichi itakuwa imeharibiwa. He will bring the tree of life and instantly regenerate the earth better than Eden. Atarudisha tena ule mti wa uzima. The Messiah, the King himself will be there. Ataleta ule mti wa uzima na ghafla binvu atafanya upya dunia, manake Messiah mwenyewe atakuwa pale. Itakuwa bora zaidi kuliko Edeni, bustani la Edeni. Na anasema, and he will be called Wonderful Counselor. Naye ataitwa mshauri wa ajabu. Mighty God. Mungu mkuu mwenyezi. Everlasting Father. Baba wa milele. Prince of Peace. Mfalme wa amani. Then he says here, of the greatness of the increase of his government there shall be no end. What a mighty eternal kingdom. Of the increase of that government there will be no end. Me, I want to be in that government. Alafu anasema kuongezeka kwa utawala wake wa na amani hautakuwa na mwisho. Hey, ni ufalme mkubwa kiasi gani, mimi nataka kuwa sehemu ya hiyo serikali. That is the kingdom I was announcing here when I gave the prophecies here. Huo ndio ufalme ambao nilikuwa natangaza hapa nilipopeana unabii hapa. That it is beneficial to prepare. Ya kwamba ni ya muhimu kujiandaa. There is an eternal kingdom coming. Kuna ufalme wa milele unaokuja. The greater life is ahead of us. Maisha makubwa yako mbele yetu hapa. And he says of the greatness of his government and peace, there will be no end, my Lord. Na anasema kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho. And for you, when I come to announce to you this prophecy, I have two intentions. Na kwenu ninyi ninapokuja kuwatangazia kuhusu tukio hili, nina makusudi mawili. When I come to announce this prophecy that the Messiah is coming, I have two intentions. Ninapokuja kuwatangazia kuhusu unabii kwamba Messiah anakuja, niko na makusudi mawili. The first intention is that I may make you enthusiastic. Kusudi la kwanza ni kwamba nikawafanye muwe na shauku. Enthusiastic, very looking forward in great expectation to see that day. Mukiwa na shauku ya kutazamia kuona huo ufalme hiyo siku. Because you really want to see the day when Christ will be publicly glorified and rewarded. Kwa sababu kwa kweli unataka kuona siku ambayo Yesu and exalted publicly for the great thing he did for us. Kwa ile siku ambayo Yesu atadhawabiwa. For the wonderful thing he did for us. He deserves that. Kwa ajili ya kazi kubwa aliyotutendea. Anastahili hiyo. And number two. Na jambo la pili. That it may make you anxious. Ya kwamba ikawapate kuwa na hamu na gamu. In Spanish they say anxiosamente. Mukapate kuwa na hamu na gamu. Anxious or anxious in the sense that you fear. If I don't enter, I will be in maximum trouble. So those two, a combination of those two should prepare you well. Kuwa na shaka na shauku. Because you fear if I miss this, I'm in maximum trouble. Unaogopa ya kwamba nikikosa hii nitakuwa kwa shida kubwa kabisa. Again, let's just finish up verse 7 of Isaiah chapter 9. He says, of the greatness of his government and peace, there will be no end. Anasema na ukubwa wa utawala wake hautakuwa na mwisho. The other version says of the increase of his government, right? Tafsiri zingine zinasema kuongezeka kwa utawala wake, kwa serikali yake. And of the increase of your government. There shall be no end. You are worthy, Lord, to reign. Very powerful. So this is what he's talking about. Hii ndio ambayo anazungumzia. That's why we are here.
Hiyo ndio sababu tuko hapa. Because there is a government that is coming. Kwa sababu kunayo serikali ambayo inakuja. The kingdom of the Messiah. Ufalme wa Mesia. And we all long to be inside it. Na sote tunatamani kuwa ndani yake. And so he says here. Na hivyo basi anasema hapa. He will reign on David's throne. Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi. And over his kingdom. Na juu ya ufalme wake. Establishing it and upholding it with justice. Akiudhibitisha na kuita and righteousness from that time on and forever. Tangu wakati huo na hata milele. So now you see he has brought it. That's why today is a big day. Today I'm praying that I'll be able to position it and then bring in even the promises to David that you may understand in relation with Israel. Where do you sit? Hivyo basi leo hii ni siku ya muhimu manake hatimaye nitaweza kuiweka katika nafasi na okay, hadi za Daudi. Ntawaletea hata zile promises Bwana alipea Daudi. Hata nitaleta zile ahadi ambazo Bwana alipea Daudi. Then you will understand why. Kisha utaelewa ni kwa nini. The rapture sits at where we are going to locate it. Unyakuzi unaketia mahali ambapo tutakwenda kutambua. In the prophetic timeline. Katika nyakati za kiunabii. Because then you realize God wants to be busy with establishing and installing this throne. Kisha utagundua ya kwamba Bwana anataka kuwa na shughuli ya kuimarisha na kuidhibitisha enzi hii. The throne of the Messiah. Enzi ya Mesia. You will quickly realize, I know. Kwa kweli najua. I know that the church has thought she's the center of the universe. Najua kwamba kanisa limefikiria kwamba ndio shina la kati la ulimwengu. Not at all. Sio hivyo kamwe kabisa. Israel is at the center. Israel is shina la kati. No, we are going to sort it out. I don't mean to break your heart. I hope you're not in replacement theology or anything. I hope I don't break your heart. But Israel is the one at the center. Lakini Israel ndio iko katika shina la kati. So please. Kwa hivyo tafadhali. Let's just make sure that we let's first of all go right away to the book of 2 Timothy chapter 2:15 I guess. Hebu tuende moja kwa moja katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili 15. 2 Timothy chapter 2:15 he says. Timotheo wa pili mlango wa pili 15 asema. Do your best to present yourself to God as one approved. Anasema Timotheo wa pili mlango wa pili 15 jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa naye. A worker who does not need to be ashamed who correctly divides, handles the word of truth. Mtenda kazi asiye na sababu ya kuona aibu ukilitumia kwa usahihi neno la kweli. He's saying, study to show thyself approved unto God. Anasema, jitahidini kujionyesha kwa umedhibitishwa kwake Mungu. A workman that needeth not be ashamed. Mfanya kazi ambaye haitaji kuaibishwa. Rightly dividing the word of truth. Kwa usahihi akiligawa neno la kweli. And that's why today I'm going to position the rapture and bring you the centrality of Israel in this entire journey. Na ndio sababu leo hii naenda kuweka kwa shina la kati unyakuzi na kuweka ule umuhimu wa Israeli katika safari hii yote. I know all the things the church has said. Ninajua mambo yote ambayo kanisa imesema. She has said she's the center of the universe. Amesema kwamba yeye ndiye shina la kati la ulimwengu. She has said she's now the only one God is she's the reason for everything, right? Anasema kwamba yeye ndiye sababu ya kila kitu, sivyo? But I will deposit to you and submit to you. Lakini nitaweza kupeana na kuwasilisha kwenu. That has all along been about Israel. Ya kwamba yote imekuwa kuhusiana na Israeli. And I will let you know, I'll bring you to a place I hope today. How you come in, how you also come in. Nitawaleta katika mahali na kisia leo jinsi ambavyo nyinyi pia mliingizwa ndani, jinsi mnakuja ndani. Hallelujah. Jesus is Lord. Yesu ni Bwana. In the book of Matthew chapter 25 verse 31. Na kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 31. He says, when the Son of Man comes in his glory. Anasema mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake. And all the angels with him. Na malaika wote watakatifu pamoja naye. He will sit on his glorious throne. Ndipo atakapoketi katika kiti chake cha enzi cha utukufu wake. So the Bible is clean and clear that he will have a throne. Kwa hivyo Biblia iko wazi na ni safi ya kwamba atakuwa na enzi. On this earth. Katika dunia hii. So can we then begin step by step, stepwise process? Je, basi tunaweza anza hatua kwa hatua, mchakato wa hatua kwa hatua. To handle two things. Kuweza kushughulikia mambo mawili. To handle
the church that will enter heaven, the benchmark church. Kushughulikia kanisa ambalo litaingia mbinguni, kanisa la kuweka kigezo chake. And then at the end, alafu kisha mwishowe, underscore the significance of this day. Tukaweze kuleta umuhimu wa siku hii. The day of the rapture. Siku, the day of the coming of the Messiah, the glorious return of Christ. Siku ya unyakuzi, siku ya kurudi kwa utukufu kwa Kristo. Hallelujah. Hallelujah. And so turn with me right away to the book of Daniel chapter 9, step by step. Geukeni pamoja nami hatua kwa hatua kitabu cha Danieli mlango wa 9. He says, 70 weeks are determined upon thy people. Inasema majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya watu wako. And upon thy holy city. Na kwa ajili ya mji wako mtakatifu. In other words, let me read it better for you. Hebu nisome bora kwa ajili yenu. That 70 weeks are decreed, are determined for Israel. Ya kwamba majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya Israeli. And upon the holy city Jerusalem. Na juu ya mji mtakatifu Yerusalemu. So right here from the beginning you understand who it is about, right? Na hivyo pale mwanzo tu naelewa inahusiana na nani. Hallelujah. Hallelujah. About Israel. Kuhusiana na Israeli. And the holy city. Na mji mtakatifu Yerusalemu. And then he says to finish transgression. Alafu anasema ili kumaliza makosa. So now he sets up the achievements that the prophecy must achieve. He says to finish transgression. Anasema kuhusiana vipengee ambavyo unabii utakamilisha. Anasema kwamba kukomesha makosa. And to bring to an end or to make an end of sins. Alafu kukomesha dhambi. And he goes on to say to make reconciliation for iniquity. Na anaendelea kusema ya kwamba kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. And bring in everlasting righteousness. Na kuleta haki ya milele. And to seal up vision. Na kutia muhuri maono na unabii. And prophecy. Na unabii. And to anoint the most holy. Na pia kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu sana. So that is a humongous prophecy. Huo ni unabii mkubwa kabisa kabisa. Right there before we move. Papo hapo kabla tuondoke. He lays forth the benchmarks that must be achieved. Weka chini vipengee ambavyo lazima vitimilizwe. How does he reach here? Je, anafikaje hapa? Remember, kumbuka, they were in Babylon, blessed people. Walikuwa Babilonia, watu wabarikiwa. And Daniel had read the manuscripts of Jeremiah. Na Danieli alikuwa amesoma gombo la Yeremia. And in the manuscripts of Jeremiah, it was well spelled out 70 years. Na katika gombo ya Yeremia ilikuwa imeandikwa vyema kabisa miaka 70. And so, na hivyo basi, when the 70 years were about to come to an end, wakati miaka 70 ilikuwa karibu inafikia mwisho, it bothered Daniel. Ili msumbua Danieli. That the Lord was not speaking about moving his people back to the mountain to rebuild it and build the temple. Ya kwamba Bwana hakuwa anazungumza kuhusu kuwarudisha watu wake katika mlima, kujenga mlima na kujenga hekalu. And so, if you ever get time to read from verse 1, you can literally feel the panic in Daniel as he's doing this. Ukipata nafasi usome kuanzia mstari wa kwanza, unaweza kuona wasiwasi wa Danieli anapofanya hivi. The great panic. Ile wasiwasi kubwa. The time is nearly an end, ending. Ya kwamba wakati karibu unaisha. And yet he's not saying na ili hali asemi how these people should be released from captivity, from slavery, captivity, and go back to the mountain, to build the mountain. Ya, na asemi jinsi ambavyo watu hawa wanapaswa kuachiliwa kutoka mateka, kutoka kwa utumwa, na kurudi na kujenga mlima. So there was a panic. Kwa hivyo kulikuwa na wasiwasi. And then, alafu kisha, and so Daniel cried out to the Lord. If you read, you can even see the chronology of his prayer there, beginning with repentance and things like that. Danieli akamlilia Bwana. Unaweza kuona hata mfululizo pale wa maombi yake kwanza na toba na kila kitu. And then, alafu, the same angel Gabriel that the Lord normally sends to me when there is a message. Malaika yule yule Gabriel ambaye Bwana humtuma kwangu wakati wowote kuna ujumbe. That is a serious thing for anyone to appear and say. Hilo ni jambo nyeti kwa mtu yeyote kujitokeza na kulisema. You remember too well during the global services here. Makumbuka vyema kabisa wakati wa ibada za kote kote ulimwenguni hapa. During the COVID. Wakati wa COVID. When the Lord showed me the tribulation temple. Wakati Bwana aliponionyesha lile hekalu la wakati wa dhiki. In Jerusalem. Kule Yerusalemu. And then the Lord Almighty showed me the two beasts that were entering there, not together but following one another. Kisha Bwana akanionyesha wanyama wawili ambao walikuwa wanaingia katika lile hekalu la wakati wa dhiki na hawakuwa pamoja, walikuwa wanafuatana.
And remember, I told the Lord, I do not understand. I need a translation. Nakumbuka nilimwambia Bwana kwamba sielewi, nahitaji tafsiri. Then the next night, kisha usiku uliofuata, while asleep, wakati ningali nimelala, all of a sudden he arrived. Ghafla binvu akawasili. Gabriel, the courier angel, if you will, the messenger. Gabrieli, malaika ambaye ni mjumbe. And when he arrived, na alipofika, the details, vipengee vyake, the glory, his glory, about 1 meter and a half like this, flowed and covered the entire circumference, plus the bed where I was sleeping. Utukufu wake, yapata mita moja hivi, ukazingira, ukafika hadi mahali ambapo nilikuwa, nimelala. And the glory. Na utukufu. And then, alafu, the wings, he folded them and the sharp end pointed them down, stood them like this. Mbawa zake, akazifunua namna hii. Thank you so much kwa kukunja. He folded them and then the sharp edge was touching down. Akazikunja namna hii alafu ile sehemu ya makali ilikuwa inaguza chini. And then his hands. Alafu mikono yake. And then once he gained eye contact with me. Alafu mara tu alipokutana nami ana kwa ana, macho kwa macho. Then he did like this. Alafu akafanya namna hii. Then he said. Alafu akasema, coming to destroy the house. Kukuja kuharibu nyumba. Anakuja kuharibu nyumba. Very powerful. Meaning they are coming to destroy the house. Kumaanisha anakuja kuharibu nyumba. Coming to destroy the house. Wanakuja kuharibu nyumba. After that he lifted with all the glory. Baada ya hiyo akaondoka pamoja na utukufu. You remember that next day I gave that on our global service. Mwakumbuka hiyo siku iliyofuatia nilipeana hiyo katika ibada zetu za kote kote ulimwenguni. So while Daniel was in anxiety praying about the future of Israel, the future of Jerusalem. Kwa hivyo wakati Daniel alipokuwa na wasiwasi akiombea kuhusu hatima ya Yerusalemu, hatima ya Waisraeli. Then kisha Gabriel arrived. Gabrieli akafika. And then he began to give this answer you see on your screen. Alafu akaanza kupeana jibu hili ambalo mnaona katika runinga zenu. And he said, na akasema, 70 weeks are determined upon thy people. Majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya watu wako. So if you read before, you almost hear as if he's saying, I have come to give you understanding. Ukisoma kabla ya hapo unaona kana kwamba anasema nimekuja kukupatia ufahamu. And he says, na anasema, 70 weeks are decreed for thy people. Majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya watu wako. He says 77s in the other translations. 77s are decreed for your people Israel. Majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya watu wako Israeli. And your holy city Jerusalem. Na kwa ajili ya mji wako mtakatifu Yerusalemu. To finish transgression number 1. Ili kumaliza makosa jambo la kwanza. And put an end to sin. Na kukomesha dhambi. To atone for wickedness. Kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. To bring in everlasting righteousness. Kuleta haki ya milele. To seal up vision and prophecy. Kutia muhuri maono na unabii. And to anoint the most holy place. Na pia kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu sana. So those are the benchmarks, those are the targets, the achievements, the object, the achievements that must be scored, the milestones that must be achieved when that prophecy is fulfilled. Basi hivyo ndivyo vipenge mafanikio ambayo lazima yatimilizwe kwa ajili ya unabii huo kutimilizwa. And when you look at those milestones, they are mighty, they are humongous, my Lord. Na ukitazama hivyo vipenge ni vikubwa sana. They include my Lord, the Messiah coming to the cross, my Lord. Vinahusisha Bwana wangu Masia kuja msalabani. To come and die and atone for sin. Kuja na kufa na kufanya ondoleo la dhambi. They include everlasting righteousness being achieved. Inahusisha ule uhaki wa milele ukitimilizwa. And the anointing of the millennial temple. Na kule kuwekwa wakfu kwa lile hekalu la kupakwa mafuta kwa hekalu la wakati wa miaka 1000. Very serious, blessed people. Nyeti kabisa, watu wabarikiwa. And so, na hivyo basi, verse 25, mstari wa 25. In other words, let me explain just a little bit here. Kwa maneno mengine wacha nieleze. So while Daniel, eyes on me now, while Daniel is saying, this is it, we have done it, we have served enough. Wakati ambapo Danieli anasema ndio hii sasa, tumetumikia ya kutosha. That is it, it's time we need to be taken back. Ndio hiyo imekwisha, wakati umefika wa sisi kurudishwa.
And then now the Lord comes. Alafu sasa Bwana anakuja. This prophecy is the Lord's prophecy, the Lord's own prophecy. God himself. Ni unabii wa Mungu mwenyewe, unabii wa Mungu mwenyewe. I mean, as he's speaking it through the angel. Anapouzungumza kupitia kwa malaika. And so, na ipo basi, he thinks time is enough. Anafikiria kwamba wakati umetosha. Then the Lord himself now says, kisha Bwana mwenyewe anasema, that Daniel, I think there's a misunderstanding. Ya kwamba Danieli nafikiria kuna kutoelewana. I think there is something you don't understand. Nafikiria kuna kitu ambacho hauelewi. You still don't perceive the gravity of sin. Bado hauelewi uzito wa dhambi. As though he's saying, kana kwamba anasema, the Daniel. Ya kwamba Danieli. You are talking about going back. Unazungumzia kuhusu kurudi. And restoring Israel? Na kuirejesha Israeli? I think there's a misunderstanding here. Nafikiria kuna kutoelewa hapa. I think there is something you still don't understand about a people whose hour of visitation came and they failed to recognize the hour of visitation, the hour of God's coming to you. I myself went to them and they rejected me, did not recognize the hour of my coming. I think you don't understand the gravity of that. Nafikiria uelewi ule uzito ya watu kukosa kutambua saa yao ya mtembeleo, ya kwamba mimi mwenyewe nilikuja kwao na hawakunipokea, wali nikataa. Hallelujah. Hallelujah. He's saying you still don't understand. Anasema bado hamuelewi. You don't understand the gravity of a people who have received the hour of visitation and they have failed to recognize it. Hauelewi bado uzito ya watu ambao wamepokea masaa yao ya kumtembeleo na bado wameikataa. The Lord is saying this. Bwana anasema hivi. As at here. Hadi hapa. I'm speaking about here now. Ninazungumzia kuhusu hapa sasa. I know of a people. Ninawajua watu. I also know of a people. Pia ninawajua watu fulani. Whom God has come to. Ambao Mungu amekuja kwao. Look at your screen. Angalia kwa runinga zenu. Okay, you are clapping. It's a great thing though. It's a great thing though, but I think we rather now understand this matter here. Afadhali tuelewe swala hili. It's a great thing for God to come to you. I'm glad you are happy, but I have a message here. There's something I want to say. You see this? Unaona hii? When I called him to come. Nilipomuita yeye aje. And remember the day one of the conference. Na unakumbuka siku ya kwanza ya kongamano. So remember 1 year and a half before that. Kumbuka mwaka moja na nusu kabla ya hiyo. I said, I see the cloud of God coming. I see the Lord coming. Nikasema naona wingu wa Bwana akija. Ninamuona Bwana akija. And I also remember. Na pia ninakumbuka. Way back 2007, and I think it was July 20th. I still kind of remember the date exact. July 20th, 2007. Nafikiri ilikuwa July 20 mwaka wa 2007. Hapo nyuma. Again, in one dream. Tena katika ndoto moja. Where I was walking with the Lord. Mahali ambapo nilikuwa natembea na Bwana. And then suddenly when we turned like this, he showed me the house of the Lord, the tent of meeting. Kisha ghafla binfu akanionyesha nyumba ya Bwana, hema la mkutano. And then I saw that his cloud had came. In fact, I even published in a magazine we used to have at that time. I saw his cloud coming and settling on the roof. Nikaona wingu wake akija na kutua kwenye paa. Nafikiri hata tulichapisha mojawapo katika majarida tuliyokuwa nayo. That cloud is Yahweh himself. Huyo wingu ni Yawe mwenyewe. And so, na hivyo basi, the prophecy was given even a year and a half before. Unabii ulitolewa hata zaidi ya mwaka moja miezi sita kabla. And when the meeting to Kisumu was near. Na wakati wa mkutano wa Kisumu ulikuwa umekaribia. 2 months to that meeting. Miezi miwili kabla ya mkutano huo. You remember I came to you live on radio. Mwakumbuka nilikuja kwenyu pitia masafa ya radio. The beauty about this ministry is that there is a radio, and when the Lord speaks, I always promptly come on the radio. You can even record. Many people write and record even the audio and share in the social networks. So people record waiting for fulfillment. Urembo wa huduma hii ni kwamba tuko na masafa, tuko na radio, ambayo unabii ukipeano hata unaweza kurekodi. Hata mimi huja hewani na kupeana huwa unabii. Unaweza kurekodi, watu wengi rekodi
na kutuma kwenye mitandao ya kijamii. So now, kwa hivyo sasa, 2 months to the meeting, I gave the prophecy. Miezi miwili kabla ya mkutano nikapea na unabii. And then, alafu, 2 weeks to the meeting, majuma mawili kabla ya mkutano, I gave a prophecy. In fact, I even gave a full sermon on radio when I said, when the Lord comes to town, what happens? Nikapeana unabii, hata hivyo nikapeana mahubiri ya kwamba wakati Bwana anapotembelea mji, nini kinatendeka? And in those prophecies you hear, I said that the cloud of God came and we were running out. People were terrified, we were running out. That the Lord has come, we were running out. Na katika unabii huo unasikia nikisema ya kwamba wakati Bwana alipokuja tulikuwa tumetetemeka, tumeogopa, tunakimbia kwenda nje. And then, alafu, when the moment came now, Kisumu. Wakati ulipowadia sasa Kisumu. Remember day one. Kumbuka hiyo siku ya kwanza. I came to you and gave a prophecy. Nilikuja kwenu na nikapeana unabii. What was the prophecy say? Unabii ulikuwa unasema nini? That I see showers like a shower head. That when he comes, there will be showers like a shower head. Like a shower head, meaning the shower head, showers, meaning broken, like a shower head from a shower head. Ya kwamba anapokuja ninaona ile kama kifungulio cha kunyeshea cha kumwagia mvua. And then now, alafu, that night, usiku huo, when he knows he's coming tomorrow, he's going to come now to visit me. Wakati anajua ya kwamba kesho anakuja kunitembelea mimi. You know that night he already came. Unajua usiku huo tayari alikuja. I saw him coming from the horizon in the dream. He came and covered me. Nilimuona akija kutoka katika upeo kwa ndoto akaja na kunifunika kikamilifu. And even felt the weight of the glory of the Lord has weight, the weight of his glory. Hata nikahisi ule uzito wa utukufu. Utukufu wa Bwana uko na uzito. Uzito wa utukufu wake. Okay, can you show the one of Kisumu 2012 before I handle this one? Je, unaweza onyesha Kisumu mwaka 2012? This one in the prophecy, people even captured him when he's about to land, about to touch down. Hii katika unabii unaona hata watu walimshika kabla ashuke chini, kabla afike chini. And when he touched down with fire, people thought they were dead. And then there's also now in Kericho, this one I gave the prophecy. This is amazing. I came to the meeting in the morning, in the day there was a healing service. I said he's going to visit in the cloud. Then I came into the night meeting and I just said I've seen the glory of the Lord coming, the cloud coming. And when I stepped up, he landed. He arrived. And you can see he's moving. He wants to cover my head. He's coming towards. It was amazing. Kapkatet also. You see now that one. So it is a great thing he has visited me severally. It's good to be in a place where God the Father himself is visiting. Especially in these days. When the church is dry. And you can see he has covered me also with the glory at Central Park. Wakati kanisa limekauka na pia unaweza kuona kwamba amenifunika na utukufu Central Park. When he came, it's a video. It was caught live on TV. When I was taking testimony of this lame leg that was strengthened, stretched, the column added, and she threw the crutches. Then he covered me. But this prophecy I gave 2 weeks before the meeting. Lakini unabii huu niliupeana majuma mawili kabla ya mkutano. And so, and there is another one when I called him to go and defend the border between Israel and Syria. When I saw ISIS want to attack. Na kuna ile ambayo nilipomuita akaende akalinde mipaka kati ya Israeli na Waashuri walipokuwa wanataka kushambulia. And inside this one you can hear the footprints of God. When you hear that Adam and Eve, they had the footprints of God walking, they ran to hide. Here you can hear. Can you put the footprints so they can hear in this age? Yes, when you hear that Adam and Eve heard him come and they ran, this is the footprint of God. When God is walking, and I told him in that prophecy to strictly come by the border. I said strictly by the border, and that's exactly what he did. He only did by the border. And he did not enter inside because it's not yet time to come back to Israel. That's why he moved from the Syrian side alone. And then what you don't see there is that so many angels with flaming swords surrounded the entire border of Israel. So many flaming swords. Many every inch angels, once in a while they would lift the flaming swords and then put them down like this. That's what you don't see there.
walikuwa malaika wenye upanga ambao wamesimama namna hiyo kila mara wanainua juu na kurudisha chini. Hicho ndicho ambacho uoni pale. Katika kila ncha, katika kila nukta kulikuwa na malaika ambao walikuwa every border. Kwenye mpaka palikuwa na malaika ambao walikuwa na upanga unaowaka moto, walikuwa wakiumbisha juu namna hii na kuiangalia angaliza chini. Hicho ndicho ambacho huoni pale. Until the Israeli Defense Forces put their guns down. Hadi lile they also began to record. Lile jeshi la Israeli. And then they reported it correctly, because my worry was if they would be able to recognize the Lord. They reported it correctly in their papers. Wali report vyema kabisa katika majarida yao na katika runinga zao. And you see there, this also happened. Hii pia ilitendeka. So can we go now to 2019 then? Je, sasa tunaweza kwenda mwaka wa 2019 basi? So he's saying. Kwa hivyo anasema, here I even said he would rain. Hapa hata nilisema kwamba atanyesha mvua. And then surely, and remember in the dream at night also, when he came he said, I almost killed them all. Na unakumbuka katika ndoto usiku alisema kwamba karibu ni waue wote. He said, I almost killed them all. Alisema karibu ni waue wote. So in the night I already knew he's coming and what he's going to say. Kwa hivyo kwa usiku nilikuwa najua anakuja na kile ambacho anaenda kusema. And then you see when he came we ran out and it rained on us, you know. Unaona alipokuja tulikimbia nje na akanyesha juu yetu. It was quite a situation, the same rain I talked about. Lilikuwa tukio kali sana, mvua ile ile niliyoizungumzia. And just 3 meters above our heads is Yahweh himself. Na yapata mita 3 juu ya vichwa vyetu ni Yahweh mwenyewe. So he's saying, kwa hivyo anasema, that I know a generation, ya kwamba ninajua kizazi, and a people, na watu, who have also been visited, ambao pia wametembelewa. I know. Ninajua. And that's why the gravity that I'm going to underscore on Daniel's contact with Gabriel is very important for you. Na ndio sababu ule uzito ambao ninaenda kuzungumzia kati ya Danieli akikutana na Gabrieli itakuwa nyeti sana kwa ajili. A little faster please. What I'm going to relay here. Kile ambacho naenda kupeana hapa is very critical. Ni nyeti kweli kweli. Because it's as though the Lord was telling Daniel, you still don't understand the gravity of when I visit a people and they fail to recognize the hour of their visitation. Ni kana kwamba Bwana alikuwa anamwambia Danieli, yamkini hauelewi kile ile uzito wakati ambapo ninawatembelea watu na wanakosa kutambua saa yao ya mtembeleo. And so, na hivyo basi, it's like Gabriel came to tell him, look, no, the judgment has been increased. Ni kana kwamba Gabriel alikuja kumwambia kwamba tazama hiyo hukumu imeongezeka, imeongezwa. It has now been multiplied by 7. Sasa imeongezwa mara 7. So, you see in Daniel chapter 9 verse 24 again. Unaona Danieli mlango wa 9 mstari wa 24 tena. Verse 24 it says 77s are decreed for your people. Anasema majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya watu wako. And your holy city. Na kwa ajili ya mji wako mtakatifu. To finish transgression. Ili kumaliza makosa. And put an end to sin. Na kukomesha dhambi. And atone for wickedness. Na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. And bring in everlasting righteousness. Kuleta haki ya milele. And seal up vision and prophecy. Kutia muhuri maono na unabii. And anoint the most holy place. Na pia kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu sana. And then verse 25 he now says. Alafu mstari wa 25 sasa asema. Know and understand this. Ujue na kuelewa hili. From the time the word goes out to restore and rebuild Jerusalem. Tangu kutolewa kwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu. Until the anointed one, the Messiah comes. Mpaka kuja kwake, mpaka mafuta Masihi. The ruler comes. Mutawala aje. There will be 7 sevens. Kutakuwa na majuma 7. And 62 sevens. Na majuma 62. It will be rebuilt with trenches. It will be rebuilt with streets and a trench. And in times of trouble. Barabara zitajengwa tena pamoja na mahandaki. Lakini katika wakati wa taabu. And he goes on to say verse 26. Na naendelea kusema mstari wa 26. After the 62 sevens, meaning 69. You have to add the other first 7. Baada ya majuma 62 kumaanisha 69 inabidi uongezee yale majuma mengine 7. The anointed one, the Messiah, will be put to death. Mpakwa mafuta atakatiliwa mbali. And that time he will not have the kingdom, he will have nothing. Wala hatabaki na kitu, hatakuwa na ufalme, hatakuwa na kitu. Then he says the people of the ruler who will come. Akisha asema watu wa mtawala atakayekuja. So he's saying his people.
anasema watu wake. The people of the ruler who will come will destroy the city. Watu wa mtawala atakayekuja watauharibu mji. In the sanctuary. Pamoja na mahali patakatifu. The end will come like a flood. Mwisho utakuja kama mafuriko. War will continue until the end. Vita vitaendelea mpaka mwisho. And desolations have been decreed. Na ukiwa umeamriwa. Then verse 27. Kisha mstari wa 27. He will confirm a covenant with many for 1 7. Mtawala huyo atadhibitisha agano na watu wengi kwa juma moja. In the middle of the 7, katikati ya juma hilo, you put an end to sacrifice and offering. Atakomesha dhabihu na sadaka. And at the temple he will set up an abomination that causes desolation. Mahali pa dhabihu katika hekalu atasimamisha chukizo la uharibifu. Until the end that is decreed is poured upon him. Hadi mwisho ulioamriwa utakapomiminwa juu yake yeye. This is huge. Kubwa. This is where everything we're going to handle these 3 days is going to rest on. Hapa ndipo mambo ambayo tunaenda kuyashughulikia siku hizi tatu itakuwa imeketia. This is humongous. Hii ni kubwa zaidi. He has said so much in there on this timeline here. Amesema mengi zaidi katika majira haya ya kiunabii hapa. And he has mentioned, na ametaja, including the cross, kuhusisha msalaba. But in this tremendous prophecy, katika unabii huu wa ajabu, you see that the Lord draws a timeline. Unaona ya kwamba Bwana anachora majira. And he sets out a timeline of 70 weeks of years. Na anazindua majira ya majuma 70 ya miaka. And you find that in that timeline, na unapata ya kwamba katika hayo majira, the Messiah goes to the cross. Masihi anakwenda msalabani. Now we need to have a conversation. Sasa tunahitaji kuzungumza. The Messiah goes to the cross. Masihi anakwenda msalabani. And comes out. Na anatoka. And he says he will have nothing. Na anasema hatakuwa na kitu. At that time. Kwa wakati huo. And then immediately. Alafu baadaye. Ghafla binvu. From verse 26 you suddenly jump into 27. Kuanzia mstari wa 26 ghafla binvu unaruka kuelekea mstari wa 27. And in 27 he's talking about a covenant that the Antichrist will do between Israel and the Arab world, what is already in the tribulation. Mstari wa 27 anazungumzia kuhusu agano ambalo mpinga Kristo ataingia kati ya Israeli na nchi za Kiarabu. Tayari ameruka katika dhiki kuu. Can you put that timeline on the screen? Je, mnaweza weka hizo nyanja na nyakati za kiunabii katika runinga? Now, over there on the screen, now you have it very clearly. Hapo katika runinga sasa mko nayo wazi. He's saying, anasema, that what Gabriel outlined is this. Ya kwamba kile ambacho Gabriel alielezea ndicho hiki. And I'm going to walk you step by step. Na nitakwenda kuwatembeza hatua kwa hatua. And he says, the first 7 weeks. Na anasema majuma ya kwanza 7. And then 62 weeks. Alafu majuma 62. And after that, alafu baada ya hiyo, to the date, the triumphal entry, and he goes into Jerusalem. Hadi kwa tarehe hasa na kule kuingia kwa Yerusalemu kwa kishindo. The triumphal entry. Kuingia kwa ushindi. And then after that, alafu baada ya hiyo, he goes to the cross. Akaenda msalabani. After the cross, baada ya msalaba, then now he has come out. Sasa ametoka. The church age begins. Kizazi cha kanisa kinaanza. Your Revelation chapters 2 and 3 over there. Ufunuo wa mlango wa 2 na mlango wa 3 uko pale. Look at this now. Angalia hii sasa. Can you focus on me for a moment before you go to the screen? Je, mnaweza kunitazama kidogo kabla mrudi kwa runinga? He's running a 70 week calendar. Anaendesha ile kalenda ya majuma 70. And when it reaches the 69th week, na inapofikia juma la 69, the Messiah for sure goes into Jerusalem and next 1, 2, 3 few days he is crucified. Messiah kwa hakika anakwenda Yerusalemu na siku kadhaa anasulubishwa. And then he resurrects. Alafu kisha anafufuka. As far as we are concerned, ili mradi tunahusika, he's supposed to be rolling the 70th week. Anapaswa kuzindua juma la 70. But all of a sudden, lakini ghafla binvu, he has stopped the clock. Amekomesha na kusimamisha saa. That is where we need to have a conversation. Hapo ndipo tunahitaji kuwa na mazungumzo. That is the mystery we need to discuss here. Hiyo ndio siri ambayo tunahitaji kuizungumzia hapa. That when it was not said, ya kwamba wakati haikusemwa,
He stopped the clock. Alikomesha saa. And there is one more week remaining. Na kuna juma moja ambalo limebaki. And then all of a sudden, alafu ghafla bin vum. He has now stopped the program of bringing the glorious throne. Sasa amekomesha ule mpango wa kuleta enzi ya utukufu. He has suspended the program for Israel. Amefutilia mbali wa mpango kwa ajili ya Israeli. Yeah, and don't worry, I'm going to be very deep on this. He has suspended the program for Israel. Amehairisha huo mpango kwa ajili ya Israeli. And he has stopped the clock. Na amekomesha saa. And then he has inserted some people. Alafu amewaingiza baadhi ya watu. Yeah, thank you. He has inserted some people. Amewaingiza watu fulani. What he calls the church age. Kile ambacho anaita majira ya kanisa. All of a sudden, ghafla bin vu, he has stopped the clock. Amesimamisha saa. And he has suspended the program of Israel. Na amehairisha mpango wa Israeli. And he has inserted the church. Na amelingiza kanisa. And then he's saying, everybody there now again. Alafu anasema, kila mtu mnatazama pale tena. That when the church leaves the scene. Ya kwamba wakati kanisa linapoondoka kwenye upeo. In the rapture you see there. Katika unyakuzi mnaona pale. Then he embarks on the 70th week. Kisha anarejea katika lile juma la sabini. That is where I want us to have a conversation. Hapo ndipo nataka tuwe na mazungumzo. Hallelujah. Hallelujah. That the Lord is running a 70-week calendar. Ya kwamba Bwana anaendesha ile kalenda ya majuma sabini. Then suddenly stop. Kisha ghafla binvu anakomesha. A calendar for thy people and thy holy city Jerusalem. Kalenda kwa ajili ya watu wako, watu wake Yerusalemu. Na mji mtakatifu wa Yerusalemu. A calendar for Israel. Kalenda ya Israeli. Thy people. Watu wako. And thy holy city. Na mji wako mtakatifu. This program was set up for Israel. Hii ratiba iliwekwa kwa ajili ya Israeli. Then all of a sudden, alafu ghafla bin vu, that which was not revealed in the Old Testament, ile ambayo haikufunuliwa katika agano la kale, that he would stop and suspend that program, ya kwamba atakomesha na kuahirisha ratiba hiyo, because Daniel asked, when will you allow your people to go then build the temple? Kwa sababu Danieli akauliza, ni lini utawaruhusu watu wako waende wakalijenge hekalu? And then he inserts a new people. Kisha anawaingiza watu wapya. Calling them the church, the body. Anawaita kanisa mwili. And when they leave, na wanapoondoka, is when he runs, he continues now the 70th week. Ndipo sasa anaendesha na kuendeleza juma la sabini. And the one you are speaking with, na yule ambaye mnayezungumza naye, I have seen both dispensations. Nimeona majira yote. I have seen the events that happen. I've just demonstrated one part of it here. When finally the Lord surrenders us. Nimekwisha ona majira, nimekwisha elezea hapa baadhi ya majira ya kwamba wakati ambapo Bwana hatimaye anatusalimisha kwake. I've seen both sides. Nimeona sehemu zote mbili. So, hivyo, that when they are raptured, ya kwamba wanaponyakuliwa, then he begins the 70th week now. Kisha anaanzisha juma la sabini sasa. So when you look at this calendar, blessed people, kwa hivyo unapoangalia kalenda hii, watu wabarikiwa, you see that the Lord has placed this calendar, the rapture there strategically. Unaona ya kwamba Bwana ameweka unyakuzi pale kwa hali ya wasaa. In a very powerful way. Kwa njia ya nguvu sana. That bespeaks the instruction that we are going to dispense here today. Ambayo inaelezea maagizo ambayo tunakwenda kuyaelezea hapa leo hii. Because you see very clearly. Kwa sababu unaona waziwazi kabisa. The Lord is saying. Bwana anasema. That when he brought in the church. Ya kwamba alipolileta kanisa. And now when the rapture is near. Na ya sasa kwamba unyakuzi umekaribia. He has brought us to announce that this age is about to end. Ametuleta kutangaza ya kwamba kizazi majira haya yako karibu kuisha. And you're going to see very shortly. Na mnaenda kuona kwa muda mfupi ujao. That after the rapture. Ya kwamba baada ya unyakuzi. There is no church. Hakuna kanisa. That's why I have come to you. Hiyo ndio sababu nimekuja kwenu. Okay, you are clapping. It's great. I'm saying, oh, you are clapping. It's great. But there is something there. Munapiga makofi. That's why I have come to you. Kuna kitu pale. Ndio sababu nimekuja kwenu.
That's why I have come to announce to you. Ndio sababu nimekuja kutangaza kwenu. Kuwatangazia. That please be careful. Ya kwamba tafadhali makinikeni. Be cautious. There are two things we are going to handle in this before we take the break today. Makinikeni. Kuna that will vitu, underscore, you'll understand better. Kuna vitu viwili tunaenda kushughulikia kabla ya mapumziko ili kwamba mpate kuelewa bora zaidi. But first of all, lakini kwanza kabisa, the mere fact that he's saying that if you are the church, please prepare and live with the rapture, because after that you don't have the church, you have the tribulation saints. Swala kwamba anatangaza ya kwamba nyinyi ni kanisa, mupate kujiandaa na kwenda na katika unyakuzi. Manake baada ya unyakuzi hakuna kanisa, ni dhiki na dhiki kuu. Ni wateule wa dhiki na dhiki kuu. Thank you very much for helping. That's how it's supposed to be. Even in Brazil, that's how my son Cojado normally with the microphone and come in to just make sure the message flows, right? And we are helping each other on this journey. Hallelujah. That's why I bless both of them. Hallelujah. So, but listen to this now. Sikiliza haya sasa. He's saying, if you are the church he's talking about there. Anasema ikiwa wewe ndiye kanisa ambayo analizungumzia pale. Then he's saying, please. Basi anasema tafadhali. Make sure you prepare. Hakikisha ya kwamba unajiandaa. Because after this, kwa sababu baada ya hii, the church is not there. We're going to see all that, including the protection we enjoy now from the Holy Spirit, will be lifted. Kanisa halitakuwepo. Tutaenda kuona kila kitu ya kwamba hata ule ulinzi ambao mnafurahia sasa hivi utaondolewa, hautakuwepo. And there are two times you need to watch here. Na kuna majira mawili ambayo unapaswa kuyachunga sana hapa. That if he's talking about the church age, ya kwamba ikiwa anazungumzia kuhusu majira ya kanisa, which is in red there, ambayo iko katika wekundu pale, it ends at rapture. Malizikia katika unyakuzi. And after that, even the worship experience is totally different. Na baada ya hiyo, hata ile aina ya kuabudu ni tofauti kabisa. There is being slaughtered as you worship after that. Kuna kuchinjwa ukiabudu baada ya hiyo. But if you are talking about the time of the Gentiles, lakini ikiwa unazungumzia majira ya watu wa mataifa, then that one stretches up to the end of the 70th week. Basi hiyo inaenda hadi mwisho wa juma la 70. When many things will happen that I'll bring to you probably tomorrow or on the third day. Wakati mambo, on the third day I'm going to handle the second coming of the Christ also. Wakati mambo mengi yatatendeka ambayo huenda nitaileta katika siku ya tatu nitazungumzia kuhusu kukuja kwa pili kwa Kristo. So again, step by step, blessed people, because I want you to catch this very well as we get started. Tena hatua kwa hatua, watu wabarikiwa, nataka mshike hii hatua kwa hatua tunapoondoka. So now you see this Old Testament, right? Anasema hapa agano la kale, sivyo? He's saying, anasema, that along this journey here, ya kwamba katika hii safari hapa, works, kazi, along this journey here, katika hii safari hapa, grace, neema. Listen to this now. Sikiliza hii sasa. And on this journey here, na katika hii safari hapa, somewhere around here, mahali fulani hapa hivi, he encounters David. Anakutana na Daudi. And he gives David certain promises, which we are going to look at, don't worry. Na anampatia Daudi ahadi fulani ambazo tutaenda kuziangazia, usijali. Are we together again? Je, tuko pamoja tena? He's saying, I know you are from overseas, that's why I bless you more, right? Hallelujah. I want this revival to get to your countries. Nataka uvuvio huu kafike katika nchi zenu. So wherever you started from, and popote ulipoanzia, let's say you began from creation. Hebu tuseme ulianzia uumbaji upande ule mwingine. And along the way he met, for example, during creation, let me explain this to you here. Hebu nielezee hapa. So that everybody may see this. Ili kwamba kila mtu apate kuona hii. He's saying the following. Anasema yafuatayo. That he created everything perfectly. Ya kwamba aliumba kila kitu kikamilifu. And he said it is excellent. Na akasema ni bora kabisa. Including man. Kuhusisha mwanadamu. And then, alafu, in the Garden of Eden, there are three phases of man. Three. Katika bustani la Edeni kuna sehemu tatu za binadamu. There is man before the fall, when man was righteous, man was obedient, voluntary obedient, by voluntary, obeying God. Kuna mwanadamu voluntary. Kabla ya mwanguko, wakati ambapo yeye ni mtiifu, anatii kwa hiari. And that's why the Lord speaks to him in Genesis chapter 2, 16 and 17. Na ndio sababu Bwana anazungumza naye katika Mwanzo 2:16-17. And says, na kusema, if you'll continue in that way and not touch this tree, ikiwa utaendelea kwa namna hiyo na bila kuguza mti huu, you will live forever. There's no death. Utaishi milele, hakuna kifo. But if you will touch this tree, you will for sure, God saying for sure, you'll for sure die. Lakini ukiuguza mti huu kwa hakika utakufa.
And then man falls. Alafu mwanadamu anaanguka. Genesis chapter 3 verses 1 on. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Are we still together with you also? Bado tuko pamoja nanyi. Very powerful. Ya nguvu sana. So the innocence phase and then the fallen phase. Ule uso usio na hatia, alafu kisha ule uso ambao unaanguka. Awamu isiyo na hatia. Thank you so much for helping. The innocent state and the fallen state, if you wanted to state. Hali isiyo na hatia na alafu ile hali ambayo imeanguka. And then after that. Alafu baada ya hiyo. Then there is the restoration phase. Awamu wa Can you focus on me, you preachers of the word who are very senior in the word? Mnaweza kunilenga enyi wahubiri wa neno ambao mko na wangazi ya juu katika neno? You may want to know when was that? Uenda ukitataka kujua hiyo ilikuwa ni lini? When did the restoration phase begin? In other words, when did the grace begin? Je, hiyo awamu ya urejesho ilianzia wapi? Je, neema ilianzia wapi? If you read your Bible, ikiwa utasoma Biblia yako, still on Genesis 3. Bado katika Mwanzo 3. You'll see at one point after the fall the Lord coming out and stretching his hand out, say, oh, Adam, where are you? Not because he's blind, he can see them. He can see exactly where they are. But he's trying to reach out to his fallen children. So he's saying, Kwa hivyo anasema, yes, he's saying, the Lord stretching out his hand, his saving hand, his saving grace. Akinyosha mkono wake wa kuokoa, neema yake ya kuokoa. Do you know what he could have said? Je, unajua angelisema nini? He could have said, you know, these guys, I wanted to try this experiment, but these guys have done this now. Let me just forget about this thing. Angesema nilitaka and kujaribu. Start afresh. Hawa watu nilitaka kuwajaribu, lakini hebu niachane na hawa watu na nianze upya. He is sovereign. Yeye ni Mungu mkuu mwenyezi. And we are going to see right now, I'm going to jump to a model church that will underscore for you the significance of this. Na ninaenda kutoka katika hii kuleta lile kanisa la muigo la mfano. So he's saying here. Na hivyo basi anasema hapa that in Genesis chapter 3 from verse 8 you can almost see that this is the gracious hand of God trying to reach his fallen children. Ya kwamba katika Mwanzo 3 mstari wa 8 ya kwamba huu ni mkono wa neema wa Mungu akijaribu kuwafikia watoto wake waliopotea. Because you are senior preachers of the word, you have nations under you. Kwa sababu nyinyi ni wa whole Taiwan, Germany under you, Brazil, China is under you, my daughter. So this is serious. You could be asking, when did it really begin? Hii ni nyeti kabisa, manake muko na mataifa makubwa nyuma yenu, Taiwan, Brazil. And so when did it really begin? Basi unataka kujua kwamba ilianzia lini? And so, na hivyo basi, you find that in the same Genesis chapter 3. Unapata kwamba ni hiyo Mwanzo 3:3. Why are we doing all this? We are trying to locate why the rapture is there. The strategic placing of the rapture right before the last week. Please follow me on that. Don't lose. Tunataka kujua ni kwa nini? Ni kwa nini unyakuzi umewekwa pale kabla ya kuzinduliwa kwa hilo juma la mwisho? And so he's saying, Kwa hivyo anasema, if you go to Genesis chapter 3 verse 15, ukienda katika kitabu cha Mwanzo 3:15, he unveils the cross there. Anazindua msalaba pale. He's saying there shall be enmity. He now defines the citizens of heaven that for you to be born again and a citizen of the rapture, of the kingdom of God, of the kingdom of glory, of the kingdom of the Messiah, you must have enmity. This eternal conflict between light and darkness must be in you. Anasema ya kwamba kutakuwa na uadui. Huo uadui kati ya nuru na giza. Ya kwamba lazima kutakuwa na uadui kati ya dhambi na nuru. Ikiwa wewe ni raia, anaelezea raia wa kibinguni. Ya kwamba lazima wewe na uadui kati ya nuru na katika giza. Kati ya dhambi na katika ile utakatifu. He's saying, anasema, that if you see that in a church or in a nation, the church, kwamba, or in a Christian, that conflict has been resolved. There is a reconciliation between the enemy now and salvation, or between darkness and light, now the Christians are mixing, then there is a problem. Ya kwamba ukiona katika kanisa, ya kwamba sasa kuna makubaliano kati ya dhambi katika kanisa, kati ya dhambi na mwangaza, basi unajua ya kwamba kuna shida. Ukiona ya kwamba kwa maisha ya Mkristo kuna mapatano, kuna kubaliana, makubaliano sasa maisha ni mwake kati ya giza na uokovu, amezichanganya na kuzichanganyisha na kuchanganywa nayo pia, kuna shida. Kuchanganya, changanyisha na kuchanganywa.
But that's what you see in the present day modern church. Lakini hicho ndicho ambacho unaona katika kanisa la kisasa. When the Lord showed me the churches that are strictly gay, even the pastor is gay in Brazil. Remember what we're handling there? Wakati Bwana aliponionyesha makanisa ambayo ni ya kishoga hata kule Brazil kile ambacho tunashughulikia huko. The Lord defined on that day the citizens of the kingdom of God when he laid forth the cross, when he spoke about the cross that was coming. Genesis 3:15. Bwana alielezea pale uraia wa mbinguni alipoweka msalaba pale katika Mwanzo 3:15. So you could wonder where did the grace start from? Because Genesis 3:15 says, and I'll put enmity between you and the enemy, and between your offspring and the seed of the woman. The seed of the that's powerful. It makes me tremble when I say that. Because you know that's the Messiah. Aliposema virgin birth, virgin birth na mbegu ya mwanamke anaposoma hiyo natetemeka maana kinajua huyo ni Messiah. So you see that the cross is laid there. Genesis 3:15, the grace is laid there. Unaona that he will come and crush the head of the serpent and then they will bruise him on the cross. Unaona ya kwamba neema imewekwa pale, msalaba umewekwa pale wakati ambapo atakuja na kusiaga na kupondaponda kichwa cha nyoka. So this is powerful, blessed people, that Jesus came to save us. Hii ni nguvu sana ya kwamba Yesu alikuja kutukomboa. For that I bless you eternally. Kwa hiyo nakubariki milele. Eternally, and you know my words don't drop. Milele, yes. Na unajua maneno yangu the one yangu from Taiwan, my son from Taiwan, clap first. Because I'm just so grateful that Jesus came and died for us. Mimi nina furaha sana ya kwamba Yesu Kristo alikuja akafa kwa ajili yetu. But at that place he defined the citizens of the kingdom of God. That's why you are here. Lakini mahali pale alielezea raia wa ufalme ndio sababu mko hapa. That you may go back home and tell them, no, stop it. We got it wrong. We cannot mix it with sin. We need to separate it. We need to have that conflict replaying every day in our hearts, in our lives. Mukarudi na muambia kwamba hapana tuliikosea. Lazima tuendeleze huo wadui kati ya nuru na giza katika maisha yetu. Hatuwezi changanya na dhambi tena. Very powerful. We cannot mix the glorious salvation with sin. Hatuwezi kuchanganya wokovu wa utukufu na dhambi. I wish such a powerful message was being preached on TBN or something, that this modern and postmodern salvation Christianity is a lie from the devil. Ya kwamba Ukristo huu wa kisasa na usasa ni uongo wa shetani. And so he's saying, na hivyo anasema, that from that you could see Genesis 3:15, you can also see Genesis 5:21-24 in raptured. You can see those things on the timeline. Ya kwamba kutoka pale unaweza kuona Mwanzo 3:15 na pia Mwanzo 5:21. Enoch amenyakuliwa. Sorry. In fact, you can see Genesis 3:15 and then Genesis 3:21, the blood. The blood is inaugurated there, 3:21. Hata hivyo unaweza kuona Mwanzo 3:15 na Mwanzo 3:21. Damu inazinduliwa pale. And then you see chapter 5, verses 21-24. Enoch is raptured. And you move to the days of Noah. Noah is saved. And you move to Genesis 12. When now he meets Abraham. Alafu unaweza, just help me to move. Unaweza kuenda pale Mwanzo 5:21 hadi 24. Enoch ananyakuliwa. Alafu unaona wakati wa Noah. Alafu kisha unakwenda. Nuhu anaokolewa. Alafu kisha unaona wakati wa Abrahamu. Okay now. Basi sasa. You see that the Lord is battling with mankind, trying to help his creation. Unaona ya kwamba Bwana anang'ang'ana na mwanadamu kujaribu kusaidia uumbaji wake. And man falls. Na mwanadamu anaanguka. Then he decides to pull out a people unto himself by meeting Abraham. Kisha anaamua kuwavuta watu kwake yeye mwenyewe kwa kukutana na Abrahamu. A people unto himself. Watu, people that are going to be his own. Watu ambao watakuwa milki yake. And then that covenant is transmitted to Isaac and Jacob. Alafu hilo agano linapeanwa kwa Isaki na Yakobo. And then on the way now, you have the Mount Sinai covenant. Alafu katika barabara sasa uko na agano la mlima Sinai. And you know, you can read Exodus chapter 19, 5 and 6 if you want. Unaweza kusoma Mwanzo. Or Deuteronomy 11. Kitabu cha Kutoka 19. Deuteronomy 11 on, verse 8 on rather. You can read and you see that even though the whole world is mine. Kumbukumbu la Torati 11 na mstari wa 8. Ya kwamba ingawaje dunia yote ni yangu. I have chosen you. Nime kuchagua wewe. For me, you shall be unto me. Kwangu mimi, utakuwa wewe kwangu mimi. A treasured possession. Milki ya dhamani. So you can see a rough sketch. This is a rough sketch. Unaweza kuona huo mchoro tu.
So yes, you see Enoch, you see Noah, you see Abraham right there. Unaona Enoki, unaona Noah na Abraham pale. So do you see where he meets David now? Je, unaona mahali anakutana na Daudi sasa? That's where I wanted to bring you. Hapo ndipo nilitaka kuwaleta. And he makes promises to him. Na anafanya ahadi kwake. And so if you go back now. Na ikiwa unaweza kurudi nyuma sasa. To Daniel chapter 9, the timeline that we had there. Kwa yes, Danieli mlango wa 9. So you see over here, unaona right hapa, there before the cross, he meets David. Pale kabla ya msalaba anakutana na Daudi. And when he meets David there, na anapokutana na Daudi pale, he promises David a few things. Anamuahidi Daudi vitu kadhaa. He promises him a throne. Anamuahidi enzi. An eternal throne. Enzi ya milele. He promises him a house. Anamuahidi nyumba. On the temple, a house of worship. Nyumba ya kuabudu. He promises him physical land. Anamuahidi shamba asilia. He promises him a great nation. Anamuahidi taifa kubwa. He promises him all of those things above. Anamuahidi mambo hayo yote. And I want to say the following. Na ninataka kusema yafuatayo. That most of those promises have not been fulfilled. Ya kwamba nyingi ya hizo ahadi hazijatimilizwa. That's where I want us to begin from. Hapo ndipo ningependa tuanzie. He's saying. Anasema. That the Lord placed the rapture there. Ya kwamba Bwana aliweka unyakuzi pale. Strategically. Katika mahali kimakusudi. And the Lord is saying. Naye Bwana anasema. That it is not about the church. Ya kwamba haihusiani na kanisa. Of course the grace has come. Kwa kweli neema imekuja. We are happy the grace came, right? Tunafurahia neema ilikuja, sivyo? But the church is along the way, right? Lakini kanisa liko katika muondoko. And it says in Romans chapter 11:25 if you read with me. Na anasoma anasema katika kitabu cha Warumi 11:25 ikiwa utasoma pamoja na. I do not want you to be ignorant, brothers and sisters. Ndugu zangu, msikose kujua hili siri. Okay, so that you may not be conceited. Ili kwamba msije mkadanganyika. Israel has experienced a hardening in part. If I were you and I meet that, I would underline that. Ugumu umewapata Israeli. That is the center of our message today. Ugumu umewapata Israeli kwa sehemu. Kama ningekuwa wewe napigia hilo mstari. Hilo ndilo shina la mazungumzo yetu ya leo hii. He's saying Israel has experienced a hardening in part. Ugumu umewapata Israeli kwa sehemu. Or a blindness in part. Ama upofu kwa sehemu. Until the full number of the Gentiles has come in. Hadi idadi ya watu wa mataifa watakaoingia itimie. If I were you, I would underline that. Kama ningelikuwa wewe ningelipigia mstari hilo. And he says, and in this way all Israel will be saved. Na anasema hivyo Israeli wote wataokolewa. That is the center of our conversation today. Hilo ndilo shina la kati la mazungumzo yetu leo hii. The Lord is saying. Bwana anasema. That the timeline does not end with the church. Does not end there. Ya kwamba majira hayaishi na kanisa. Hayaishi pale. He has a program for Israel. Ako na ratiba kwa ajili ya Israeli. He wants to come back and restore Israel as he promised Daniel. Anataka kurudi na kuirejesha Israeli kama vile alivyomwaahidi Danieli. So this profile is moving. It's a countdown. Kwa hivyo mwondo unaendelea ni tathmini ya saa. And he's saying hardening in part because he's coming back to restore them. Anasema ugumu umewapata kwa sehemu kwa sababu anakuja kuwarejesha. You can also use temporary. A temporary hardening because some of them, temporary meaning time, a hardening part meaning not all of them, there are some of Israel that is entering the new body that is called the church. Kuna baadhi ya Waisraeli ambao wanaingia katika mwili mpya ambao unaitwa kanisa. That's why he's calling it hardening in part, not all, blindness in part, not all. Ndio sababu anaisema ile ugumu kwa sehemu. We can reach them with the gospel. Kupofishwa kwa sehemu tunaweza kuwafikia na injili. And then he's saying temporary hardening because just after a short time he will continue now to restore them. And then verse 26 says all Israel will be saved. I mean, if you read Zechariah 13 you understand what all means. Hallelujah. Anasema kuwapata ugumu isiyo ya kudumu, ikumaanisha sio ya kudumu, kwa muda fulani atakuja na kuwakomboa. Ndio sababu anasema katika mstari wa 26 Israeli wote wataokolewa. Ukisoma Zekaria 13 inaelezea zaidi. Can I place this in context now? Je, ninaweza kuweka hii kwa muktadha sasa? Turn with me now to the target. Okay, so Revelation chapter 3. Ufunuo Yohana sura ya 3. Verses 7 all the way. Mstari wa 7 kote kote. To verse 13. Hadi mstari wa 13.
Now, after walking you through that timeline, knowing that your time here is temporary. Sasa baada ya kuwapitisha katika hayo tathmini ya kiunabii, mkijua ya kwamba wakati wenu hapa si wa kudumu. After knowing that the church age is not permanent, the grace will not last forever. Baada ya kujua ya kwamba majira ya kanisa si ya kudumu, ya kwamba neema haitakaa hapa milele. After knowing that the Lord has an agenda with Israel also. Baada ya kujua ya kwamba Bwana pia anayo agenda na Israeli pia. After knowing that he promised the Messiah a glorious throne on the earth. Baada ya kujua ya kwamba alimuahidi Mesia enzi ya utukufu hapa duniani. That he made some promises to David. Ya kwamba alifanya baadhi ya ahadi kwa Daudi. And those promises came all the way from Abraham. Na hizo ahadi zilitoka kote kote kutoka kwa Abrahamu. Hallelujah. Hallelujah. After knowing that now there is going to be a depletion of this time, after which the Lord will switch to the 70th week, you need to get a sense of urgency. Baada ya kujua ya kwamba huu wakati unaenda kukwisha kufika mwisho wake, na ya kwamba Bwana itabidi arudi arejeshe Israeli, basi utajua ya kwamba kuna hali ya udharura na ugafla na kuharakishwa. So I want to see what our target, our objective is. Basi ningependa kuangazia kile ambacho ndio shabaha au lengo letu. The Lord Almighty, Jesus writes 7 epistles. Jesus himself. Yesu mwenyewe anaandika barua saba. And walk with me here on this particular epistle here. Natembea nami hapa katika hili barua hapa. Jesus himself. Yesu mwenyewe. He writes 7 epistles to 7 churches that define church history, the length, the entire length of church history. Yesu mwenyewe anaandika barua saba ambazo zinaashiria ule muda wote wa historia ya kanisa. Meaning, kumaanisha, you can almost time the length of the church age and you can locate where this type of church should be sitting. Unaweza kuangazia ile urefu wa majira ya kanisa na unaweza kuangalia haswa mahali ambapo hili kanisa limeketia. And you know, tragically enough. Na unajua ya janga zaidi. This age is synonymous with the Laodicean church. Tragically enough. That you know already. Majira haya yamelinganishwa na majira la kanisa la Laodicea. Hiyo ni ya kushangaza na ya kusikitisha sana. But can we look at the target church that you go and prepare in your nations? Lakini wacha tuangazie lile kanisa la muhimu ambayo mnapaswa kwenda kuangazia katika kuandaa katika mataifa yenu. It says Revelation chapter 3, read with me in different languages, Chinese and everything, from verse 7. Anasema Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 7. To the angel, okay. To the angel of the church in Philadelphia write. Kwa malaika wa kanisa loko Philadelphia andika. So now he is referring to the pastor. Sasa anamuashiria mchungaji. Again? Tena. By saying the angel, addressing him as the angel of the church in Philadelphia, he is referring to the pastor. Kwa kusema, and you need to focus on me right now on that one. Kwa kusema malaika, akimzungumzia kama malaika wa kanisa loko Philadelphia, anamuashiria kama mchungaji, na unapasa kunilenga kuangazia hiyo. He's saying you are messengers. Anasema enyi ni wajumbe. Angels are messengers. Malaika ni wajumbe. And the message does not belong to the angel. Na ujumbe si wa malaika. The message belongs to the owner of the message. Ujumbe ni wa mwenye ujumbe. The angels of God transmit faithfully, confidently, faithfully. Malaika wa Bwana wanapitisha huyo ujumbe kwa uaminifu. To where they are sent. Kwa pale ambapo wametumwa kwenda. And the Lord right away is confronting this generation of pulpit. Na Bwana hapo moja kwa moja anakumbana na hili kizazi cha mimbari. And that's why in December 8th the year 2021 he showed me the vision of the wooden pulpit from heaven that he lowered for me. And he told me to place at the position of the pulpit. That's why the Lord is longing to change the pulpit. Ndiposa katika yale maono ya December tarehe 8 mwaka 2021 wakati alinionyesha ile mimbari iliyotengenezwa na ile mbao ya kitambo ilishushwa moja kwa moja kutoka binguni kwa haraka na akaweka katika ile sehemu ya mimbari moja kwa moja. A pulpit with an ancient design. Na kwa hivyo mimbari iliyo na muundo wa kale. And he told me to replace the postmodern glass, beautiful in quotes, pulpit that was there. Na akaniambia niibadilisha na ile mimbari ya kisasa ya gilasi ambayo ilikuwa inaonekana ni kana kwamba ni rembo kwenye mabano ambayo ilikuwa pale.
Kwa nini? Because he's saying you are angels. I mean, he's describing the pastor as the angel of the church in Philadelphia, meaning supposed to be a faithful messenger, cannot change the message, should never change the message. It's not your message. Kwa sababu anamwelezea mchungaji, anapaswa kuwa mwaminifu, hapaswi kubadilisha ujumbe hata kidogo, haupaswi kubadilisha ujumbe. Ujumbe sio lako, uweze kuibadilisha. Wewe tu umetumwa kuipeleka pale. Ujumbe sio lako, huna mamlaka ya kuibadilisha. You don't have the authority to change the word. Huna mamlaka ya kubadilisha ujumbe. Ujumbe sio wako. Amen. So he's saying here. Na kwa hivyo anasema hapa. That right away he faults this generation of pastors. Ya kwamba moja kwa moja anaonesha makosa kwa hili kizazi cha wachungaji. Because you find that the present day pastor has changed to another message, a prosperity message. Manake unapata ya kwamba yule mchungaji wa kisasa amebadilisha ujumbe na kuelekea ujumbe wa ufanisi. A message that is postmodern and sweeter to the flesh can entertain the crowd, the modern crowd. Ile ujumbe ambayo ni ya kisasa na inatumbuiza sana mwili na inaweza furahisha ile. And that's why the Lord sent me to you. That you may now prepare the church for the coming of the Messiah. He's saying here. These are the words of him who is holy and true. So when it is time for the Lord to speak about that ultimate church, the church that enters, the desired church that enters into the rapture, the kingdom of God, then you can see how he introduces himself. Wakati miafikia Bwana aweze kumzungumzia yule kanisa ambaye anatamaniwa sana wa kuingia binguni, basi hivi ndivyo andavyo anajitambulisha. Look at the way he introduces himself. Tazama jinsi ambavyo anajitambulisha. He says, this is he who is holy. Anasema huyu ndiye aliye mtakatifu. He exalts holiness. He tells the church that this is he who is separated from sin, set apart from sin, anakweza utakatifu, transcendent God. Anakweza utakatifu, anasema huyu ndiye ambaye ametengwa mbali na dhambi, Mungu aliye juu zaidi. And he's saying that holiness is one of the attributes of God. Na anasema utakatifu ni moja wapo ya sifa za Mungu. And he's saying holy from time, eternity past, holy until today, and holy into eternity to come. Na anasema mtakatifu tangia jadi, mtakatifu hadi siku ya leo, na mtakatifu hadi umilele unaokuja. And he says holiness is a shareable, communicable attribute. So he's saying, you to be holy just as he that called you is holy. So the instruction is right there. When he's talking to the church that is raptured, the desired church that has only commendation and praises, a faithful church. Na anasema ya kwamba hii sifa ya utakatifu anaweza kushiriki na mwanadamu. Anazungumzia kuhusu hii sifa ya utakatifu, kuhusu hili kanisa ambalo limepokea tu sifa kutoka kwa Mungu. The church that enters the rapture. Lili kanisa ambalo linaingia katika unyakuzi. I wanted to bring it in within that timeline. Nilitaka kuingiza ndani iwe sehemu katika hiyo majira. That we may now begin the conference after this. Ili kwamba tuweze kuanza kongamano baada ya hili. He's saying. Anasema. That it is a command to be holy. Hebrews 12:14, for without holiness, nobody will see the Lord. Ya kwamba ni amri ya Mungu ya kwamba tuwe watakatifu. Maana katika kitabu cha Waibrania 12:14, pasipo na utakatifu hakuna yule ambaye atamuona Bwana. He says, this is he who is holy. Anasema huyu ndiye aliye mtakatifu. In other words, he's telling the church that, look, I am God. He is God. He's saying he is God. Anasema huyu ndiye aliye mtakatifu. Kwa maneno mengine anaambia kanisa ya kwamba mimi ni Mungu. Because God is, this is how God is introduced. Hivi ndivyo Mungu anavyotambulishwa. You remember Isaiah? Unakumbuka Isaiah? In Isaiah chapter 6. Katika kitabu cha Isaiah sura 6. Isaiah heard the seraphim singing, holy, holy, this is he who is holy, holy. He's saying he is God, my Lord. And Isaiah alisikia maserafi wakiimba wakisema mtakatifu, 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 huyu ndiye aliye mtakatifu Bwana wangu. You remember when John saw? Unakumbuka wakati Yohana aliona? In Revelation chapter 4, when he went up, then he heard the living creatures sounding holy, holy, holy. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 4, halafu akasikia wale viumbe wenye uhai wakiimba na kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. So here the Lord is talking to the ultimate church. The reason you are seated here from Zambia, the reason you are here from Burundi and Mozambique, the reason you are here from Taiwan, China, everybody, Italy is here, Australia, New Zealand, Czech Republic, USA, Netherlands. The reason you are here is that you may go prepare this church. Na kwa hivyo sababu
kupigwa. Sababu ambayo mko hapa ni ili kwamba muende muandae makanisa yenu ili iweze kuiga hili kanisa. And so he's introducing himself to the holy, to the faithful church, that the revival church that enters heaven. And the first thing he says, this is he who is holy, meaning he is set apart from sin. And those that belong to him, they share in that attribute, they also separate out for him. Na kwa hivyo anajitambulisha kwa hili kanisa la kuigwa ambalo linaingia binguni, hili kanisa la uvuvio, anajitambulisha kama mtakatifu, ya kwamba ametengwa mbali sana na dhambi. Na hivyo tunapaswa pia tuwe watakatifu tujitenge okay. na dhambi. And so he goes on to say, and true, holy and true, meaning he is reliable, he is trustworthy. Na kwa hivyo anaendelea na kusema mtakatifu na wa kweli, kumaanisha ni wa kutegemewa, ni wa kuaminiwa. He is dependable. Anaweza kutegemewa. The Lord entrusted the entire mission to deliver men on his hands, and he delivered men. How about you? Have you really entrusted your life to him? Bwana alikabidhi mission yote ya kumkomboa mwanadamu katika mikono yake, na kwa kweli aliwakomboa vilivyo. Na kwa hivyo je, kuhusu wewe, je umemkabidhi maisha yako ya kutosha? And he goes on to introduce himself. Again he says, these are the words of him who is holy and true, who holds the key of David. Na anaendelea kujitambulisha na kusema haya ndio maneno yake, yeye aliye mtakatifu na wa kweli, na yeye aliye na ufunguo wa Daudi. And that's why, na ndipo sa I stopped that timeline to read this, that I may place for you this church on the timeline, holding the key of David. Nilikomesha ile tathmini ya wakati ili nipate kuwasomea hii na kuweka hili kanisa kwenye hiyo tathmini ya wakati, ya kwamba ameshika ufunguo wa Daudi. The senior council bishops from Kenya, are you following me? Oh, thank you, thank you. That's all I want. Please just bear with me, because I have the guests from abroad. I'm trying to expand everything, but please follow me on this. Don't worry, at the end we are going to narrow down. I'm going to look at the covenant he had with David that provokes the 70th week, right? Yes, I'm going to look at all these things. But for now, allow me just lay the foundations here. Hallelujah! Amen. Are the guests following what the Lord is saying here? Yes, it is true. The Lord is saying that there is a throne he will prepare for the Messiah. Bwana anasema ya kwamba kuna enzi ambayo atamuandalia Masihi. And I have seen even the second coming of Christ. Na tayari nimekwishaona kuja kwa pili kwa Kristo. When he comes to Jerusalem. Wakati anakuja Yerusalemu. And his feet step on the Mount of Olives. In fact, I went there recently and stepped at the exact place. Na miguu yake. The exact place the Lord showed me the dream where his feet will step and an earthquake. I went there recently and stepped and announced the coming of the Messiah to Jerusalem. I say, your king is coming, please. Na miguu yake itakanyaga kwenye mlima wa Mizeituni. Na hata hivyo hivi majuzi nimeenda pale mahali haswa ambapo miguu ya Mesia itakanyaga kwenye mlima wa Mizeituni. Na hiyo kutakuwa na tetemeko. Alafu nikatangazia Yerusalemu ya kwamba tafadhali jitairishe, mfalme wako anakuja. He's saying, anasema, that now he holds the key of David. That's why I stopped the timeline to come to show you this church, that you may know the urgency you're preparing, because he is holding the key of David. It's as though he's saying, the promise that Nathan gave David when he said, your greater son is the one who will come and hold the key to the dynasty, to the kingdom of the Messiah, the Messianic kingdom. He's saying, he is now holding the key. Anasema sasa ameshika ufunguo wa Daudi. Niposa nilisimamisha ile tathmini ya wakati ili kwamba nikuje niwaoneshe hili kanisa ya kwamba ile ahadi ambayo Nathani alimpa Daudi, ya kwamba yule mwana wako mkubwa atakuja na kutawala kwa milele. Sasa ameshika ufunguo wa Daudi. He says he holds the key of David. Anasema ameshika ufunguo wa Daudi. Isaiah 22 verse 22. Na ukisoma kitabu cha Isaiah unaweza kuona pale kwenye runinga Isaiah 22:22. I'll place on his shoulder the key of the house of David. Nitaweka mabegani mwake ufunguo wa nyumba ya Daudi. What he opens no one can shut. Kile afunguacho hakuna wezaye kufunga. And what he shuts no one can open. Na kile afungacho hakuna wezaye kufungua. And so he's saying here. Na kwa hivyo anasema mahali hapa, this is him who holds the key of David. Huyu ndio yule ambaye anashika ufunguo wa Daudi. David is the messianic office, you know that? Daudi ni ile ofisi ya kimasihi, mnajua hivyo? And he's saying, this is the greater son of David. This is the one about whom he was promised there shall be an eternal throne. Anasema huyu ni mwana mkubwa wa Daudi ambaye kwake kuliahidiwa ya kwamba atakuwa na enzi ya milele. And what he opens no one can shut. Na kile ambacho atafungua hakuna yule ambaye ataweza kufunga. And what he shuts no one can open. Na kile ambacho atafunga hakuna wezaye kufungua. So in that scripture, he is essentially saying, in this, in the holding of the key, he is essentially saying that this is the Messiah.
Na kwa hivyo katika andiko hile, katika kushika ufunguo, kimsingi anasema huyu ni Mesihi. He's saying that this is he that holds the key into the throne of David. Anasema ndio huyu hapa ambaye anashika ufunguo kuingia katika utawala ufalme wa Daudi. Remember the prophecy said he shall reign on the throne of the seat, the throne of his father David forever and ever. Kumbuka unabii ulisema ya kwamba atatawala kwenye enzi ya Daudi baba yake Daudi milele na milele. And so now, na kwa hivyo sasa, when he's describing the church that he so desires that will enter into glory. Wakati anaelezea kanisa ambayo ametamani sana ambalo litaingia katika utukufu. He's saying, anasema, that he is God. Ya kwamba yeye ni Mungu. And he's separated from sin. Na ametengwa mbali na dhambi. That he is the trustworthy one, the reliable one, the dependable one. Ya kwamba ni wa kutegemewa, ni wa kuaminika, ni wa kutegemewa. He is true, he is the true bread. Yeye ni mkate wa kweli. In other words, he's saying there is no other. Kwa maneno mengine anasema hakuna mwingine. He's saying John 14 verse 6 is the only way because he has the key, only he has the key. Anasema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 ya kwamba yeye ndio njia ya pekee ni yeye peke yake anayeufunguo. He said only he has the key of admittance. He has the authority to admit into the messianic kingdom, the kingdom of God. Ni kwamba yeye peke yake ana ile ufunguo wa kuingiza ndani, ya kwamba ana mamlaka ya kuingiza katika ile ufalme wa kimasihi, ufalme wa Mungu. We are simply at the point where the Lord is defining himself, he's introducing himself to the desired church that you people want to go and prepare in your countries. Tuko mahali ambapo Bwana anajitambulisha kwa lile kanisa ambalo linakutamaniwa sana ambayo nyinyi watu mnapaswa kwenda kuandaa katika mataifa yenu. Anasema that he is the one holding the key of David. He is the one who has the right of admittance. Ya kwamba ndiye ambaye anashikilia na kushika ufunguo wa Daudi, anaye mamlaka ya kuingiza ndani. So we need to pick that alone and take to the whole world and tell the Hindus, the Muslims, the everybody, the new age, tell them no. Only the Messiah holds the key of David. Nobody else. Only he is the way. Only he is the way to the Father. Not another person. Not another. So that they come to salvation. They come to Jesus. They come to the house. Hallelujah. Hallelujah. Na kwa hivyo tunapaswa kushika hiyo na kukimbia kwa Wahindu, Waislamu na madhehebu zote mengine na kuambia kwamba ni Masihi peke yake ambaye ana ufunguo wa Daudi na ni yeye peke yake ndiye njia ya kutuingiza katika ufalme wa Mungu. And then he says something very important, the sovereignty. He enjoys sovereignty, that what he shuts nobody contests, what he opens nobody contests. He says he's enjoying, so he's the sovereign God, my Lord. Na anasema, hallelujah! Sana ya kwamba ni Mungu. Me, I'm glad I'm worshiping Jesus. Mimi nimefurahi na muabudu because Yesu. He's the sovereign God. Kwa sababu ni hallelujah! Mamlaka yote. He says it here. Anasema mali hapa. And so, na kwa hivyo, in introducing himself, katika kujitambulisha mwenyewe, before we get to the message he wants to relay here on the desired church, the rapture church, kabla tuingie katika ujumbe ambao anataka kupeana hapa kuhusu kanisa ambalo linatamanika na unyakuzi. In Matthew 28:18 he says, all authority in heaven and earth has been given to him. Mamlaka yote binguni na duniani nimepewa. In that vision, let me describe it to you. Katika hayo maono, wacha nieleze mali hapa. In that vision, blessed people who are not writing now and paying attention, in that vision, I was standing on the earth. Katika maono hayo, nilikuwa nimesimama hapa duniani. November 1, 2006, 3 a.m. in the morning exact. Na November tarehe moja mwaka 2006, saa 9 ya asubuhi. And in that vision, I was standing on the earth. There was total darkness over the earth. Na katika maono hayo, nilikuwa nimesimama hapa duniani na kulikuwa na giza totoro duniani kote. Cover the expanse. Ilikuwa imefunika anga yote nzima. And then all of a sudden, halafu ghafla binvu, heaven opened as if you're rolling a sandwich or something. Bingu ikafunguka ni kana kwamba inabingiria namna hii. And then the glory, I could see the glory of the Lord inside heaven, brilliant, splendent, magnificent, and moving inside there. Halafu ningeweza kuona ule utukufu wa Mungu ukichukua hatamu binguni kisonga huko katika mamlaka makubwa sana. In the expanse of heaven. Katika anga ya bingu. And then all of a sudden the glory began to breach the border, to pass through the boundary that was open, the door that was open. Halafu ghafla binvu ile utukufu ikaanza kukithiri mipaka, ikaanza kupika ile mipaka ambayo ile mlango ambao ulikuwa umefunguliwa. And then I saw the glory changing the darkness into light, colonizing, conquering the darkness. Halafu nikaona utukufu ukishinda na kushinda ile giza na kuibadilisha kuwa nuru. But in that tremendous vision, I could understand at that particular point that wow, so these wedding rings are the embodiment, the event they are projecting, they are announcing, pronouncing, the event they are announcing before the whole face of the earth. So
That event is the embodiment of, is the real crystallization, realization of the authority of Christ that he achieved on the cross, right? Hapo ndipo nikaelewa ya kwamba hili tukio ambalo hili pete mbili za harusi za dhahabu zilikuwa zinatangazia, hili tukio ambalo lilikuwa linatangaza mali pale ndio dhirisho ya haya mamlaka ambayo anatangaza. The authority that he achieved on the cross. Mamlaka ambayo alitimiza msalabani. And that's why when you see him saying that whatever he opens nobody shuts, whatever he shuts nobody open, he is simply exuding that authority, sovereignty. And that's why I brought in the book of Matthew 28:18. Ndiposa anaposema ya kwamba chochote ambacho anakifungua hakuna yule awezaye kufunga, na chochote ambacho anafunga hakuna kivile yule ambaye anaweza kufungua. Kimsingi anadhihirisha hayo mamlaka kama vile mnaona katika kitabu cha Mathayo 28:18. So he's saying here, then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Ndipo Yesu akaja kwao na kuambia kwamba mamlaka yote binguni na duniani nimepewa. And so in that introduction, when he's introducing the rapture church, the desired church, the ultimate church, Jesus himself, which is in red, he is presenting to them, he's saying, look, what was promised David by Nathan the prophet, the Lord himself, look, now the key is in my hand. Na kwa hivyo the key to the house of David, to the throne. To the throne of David. Na kwa hivyo Yesu mwenyewe katika hilo kanisa la kuigwa wakati alikuwa anajitambuliza anasema kile ambacho aliahidi na aliahidi Daudi ya kwamba ile ufunguo wa kuingia katika ufalme wa Daudi uko katika mkono wake. The Lord has also taken me to Jerusalem and sat me at the exact place, exact stone where the throne of David is. And you gave me a harp also. We have shared that globally as I've come to your countries. Na Bwana pia amenipeleka pale Yerusalemu na akaniweka mahali haswa ambapo kiti cha Daudi kipo na akanipea kinubi pale. Tumeshiriki hayo. And so when I've come to your countries, please. Wakati nimekuja katika mataifa yenu. 2 Samuel chapter 7 from verse 8. We can read further up to maybe 13 or 18. Samueli wa pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 8 hadi 13. Now then, tell my servant David. Sasa basi mwambie mtumishi wangu Daudi. This is what the Lord Almighty, the sovereign God, the Yahweh of hosts says. Hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote. I took you from the pasture. Nilikutoa kutoka kwenye mkuu mchungaji wa kundi la kondoo. From tending the flock. Kutoka kuchunga kundi la kondoo. And appointed you ruler over my people Israel. Na nikachagua kuwa mtawala wa watu wangu Israeli. I have been with you wherever you have gone. Nimekuwa pamoja nawe popote ulikokwenda. And I have cut off all your enemies from before you. Nami nimekuondolea mbali adui zako wote mbele yako. Now I'll make your name great. If I were you, I would write down those things. That is now where he is promising. The name great. Basi nitalifanya jina lako kuu. Na kama nitakuwa wewe nitaandika hivyo vipengee chini. Like the names of the greatest men on the earth. Kama majina ya watu wakubwa sana ulimwenguni. And I'll provide a place for my people Israel. He's promising land. Nami nitawapatia watu wangu Israeli mahali pa kudumu. Na naahidi ardhi, mahali, shamba. And I'll plant them so they can have a home of their own. Nami nitaweka mali hapo ili wawe na nyumbani kwao wenyewe. No longer be disturbed. Na wasisumbuliwe tena. Wicked people will not oppress them anymore. Watu waovu hawatawaonea tena. So as they did in the beginning. Kama walivyofanya hapo mwanzoni. And I've done ever since the time I appointed leaders over my people Israel. Na kama walivyofanya tangu mwanzo wakati nilipoweka viongozi juu ya watu wangu Israeli. I will also give you rest from all your enemies. Pia nitawapa pumziko kutokana na adui zenu wote. The Lord declares to you that the Lord himself will establish a house for you. So he promises a house. Bwana anakuambia kwamba ataimarisha nyumba kwa ajili yako na kwa hivyo anaahidi nyumba. He promises a house. Anaahidi nyumba. And he says, when your days are over and you rest with your ancestors, na anasema siku zako zitakapokwisha nawe ulale pamoja na baba zako, I'll raise up your offspring to succeed you, your own flesh and blood. Nitainua mzao wako aingie mahali pako ambaye atatoka viunoni mwako. And I'll establish his kingdom. We know that is Solomon. Na nitaimarisha ufalme wake. Tunajua kwamba huyo alikuwa Sulemani. And then now listen to how he changes his conversation. Alafu sikia vile anabadilisha mazungumzo yake. He is the one who will build a house for my name. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu. And I will establish the throne of his kingdom. He uses the word forever. Nami nitaimarisha kiti cha enzi chake na anatumia neno milele.
This is serious, blessed people. Hii ni ya kumaanisha watu wabarikiwa. So the Lord promised David. Na kwa hivyo Bwana alimwaahidi Daudi. A house. Nyumba. And a kingdom. Na ufalme. And a throne. Na enzi. And that the Messiah would come through his lineage through from him through Judah, and then the Messiah would sit on that throne forever. Na ya kwamba Mesia angekuja kupitia kwake kuelekea Yuda na Mesia ataketi katika hiyo enzi milele. So he promised David a kingdom. Na kwa hivyo alimwaahidi Daudi ufalme. An eternal kingdom. Ufalme wa umilele. He promised him the millennial kingdom. Alimwahidi ile ufalme wa miaka kingdom, a bridge. Ufalme wa daraja. That would bridge this realm to the eternity of God. Ambayo itaunganisha nyanja hii na ile umilele wa Mungu. And that's why. Na ndiposa. Some of these promises are not yet fulfilled. Baadhi ya hizi ahadi bado hazijatimilizwa. And that should make you understand. Na inapaswa ikufanye uelewe. That soon the Lord will be done with the matters of the church. Ya kwamba hivi karibuni Bwana atakamilisha masuala ya kanisa. No wonder he has sent me. Si ajabu amenituma. After showing me the departure. Baada ya kunionyesha kuondoka. The exit of the church. Kuondoka kwa kanisa. And he's saying. Na anasema. That he will establish a tremendous throne for David. Ya kwamba ataimarisha enzi ya ajabu kwa ajili ya Daudi. Who holds the key. Ambaye ameshika ufunguo. The royal dynasty, royal Davidic kingdom of the Messiah. Ile utawala wa kifalme wa Masihi. He goes on to say. Anaendelea kwa kusema. As he's talking about the rapture church. Wakati anazungumzia kanisa la unyakuzi. I know your deeds. Ninajua matendo yenu. And you know very well that in the book of Revelation chapter 1, the Messiah is seen standing between the golden lampstand, right? Na nyote mnajua kabisa katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza Masihi anaonekana akisimama katikati ya ile minara saba ya dhahabu ya taa. Hallelujah. Hallelujah. And you hear him saying that the golden lampstand you saw giving light is the beautiful image of the church. Can you imagine the church in that image giving light to the dark world, right? Unaweza wazia ile taswira ya kanisa rembo kabisa katika hiyo umbo taswira ya wakipeana nuru kwa ulimwengu ulio na giza. What a beautiful image of the church giving light to the dark world. Ni taswira nzuri rembo sana ya kanisa ikitoa nuru kwa ulimwengu wa giza. Is the church in Australia giving light to the dark world? Je, kanisa la Australia linapeana nuru kwa ulimwengu wa giza? Is the church in Brazil giving light to the dark world? Je, kanisa la Brazil linaangaza nuru kwa ulimwengu wa giza? Is the church in Uganda in Nambole Stadium in those meetings where they have to walk the carpet and pay how much giving light? Je, kanisa ambalo liko pale Nambole Stadium kule Uganda ambapo wako na mikutano mikubwa na ati where you have to put $10,000 to walk through certain carpet, they put some anointing oil and what, selling the blood of Jesus as market price, is she giving light to the dark world in that way? Wakati wanauza damu ya Yesu, je anatoa nuru, wanaangaza nuru kwa njia hiyo kweli? So you understand the instruction. Na kwa hivyo unaelewa agizo. He says in Revelation chapter 1, you find the Messiah standing between the golden lampstand. So he's saying here, I know your deeds. Unaona katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza Mesia amesimama miongoni wa ile vinara saba ya dhahabu, na kwa hivyo anasema hapa ninajua matendo yako. The omniscience of God. Ile kuwepo kwa Mungu kila mahali. He's saying he's everywhere. Anasema yuko kila mahali. Don't think because he went up the church now belongs to you. Usifikiria kwamba kwa vile alipaa mbinguni sasa ati kanisa ni lako. No. Hapana. He's walking across the church. He knows everything. Anatembea miongoni mwa kanisa, anajua kila kitu. The Spirit of God is inspecting the church. Roho wa Mungu analikagua kanisa. And this is a letter. You can imagine. Everybody focus on me for a moment. Na hili ni barua, unaweza kuwazia. Kila mtu anitazame kwa muda. Can you imagine if you were 7 pastors and you have been called that the Lord has written a letter? The Lord himself. Oh, you know, for me he writes. Are you aware that he writes me? No, can you show them on the screen? Yeah, he writes me. Like recently, I just shared with you Revelation 16, verse 6, 12, verse 6. That was by writing. Look at this. In the meetings where I go to, he writes. Look at the way he's feeling it from all directions. The text of heaven. Caught live on TV cameras. Tazama maandishi ya binguni menaswa moja kwa moja kwenye kamera za TV. Huwa ananiandikia. Live. Moja kwa moja.
kutoka pande zote. Do you understand why the Lord told Daniel, you seem not to understand the gravity of sin? Je, unaweza kuazia kwa nini Bwana alimwambia Danieli ni kana kwamba huelewi uzito wa dhambi? You seem not to understand the gravity of a people visited so much like this and failed to recognize and still failed to enter, still wallowing in sin. I must increase the judgment. Ni kana kwamba hauelewi watu ambao wametembelewa kwa kiwango. And it's not only one place. The many Kisumu. In fact, one time I gave the prophecy that when I go, God has said he's going to write for me in the sky. So he shows me. I get to see the meetings before. He writes. And sometimes you see him physically writing like you've just seen there, caught on camera. In the meetings we do, people, they go expecting wonders. Serious blessed people. This is what I'm talking about, Banza, my son. This, I'm glad to see you, all of you here. But this is exactly what I'm talking about. That you may be visited like that and then claim you still want to wallow in sin. That's why the Lord had to increase judgment. But in the process, I will go, if the translators can allow me, can you sit down? I will be able to go to the exact place where the Lord suspended the program. That you may know that even the new covenant was meant for Israel. He spent some time trying to convince them again after resurrection. He says, I know your deeds. In other words, he's saying that when somebody is born again, that salvation should from the inward bring forth some deeds. You can see that these are works of somebody born again. This kind of deed. So, hey, are you preaching works? Oh yes, he's talking about them. You have to go to hospital and ask that patient, what can I help you with today? You say, I feel cold at night. And then remove that shirt and give him, walk without a shirt through the gate. You have yours at home. If he feels cold in the shoes, remove your shoes, give him your socks. Hallelujah. Oh yes. Removing your socks. Kuondoa socks yako. Because the patient you are praying for said, you said, how can I help you? What can I bring you tomorrow? You say, it's too cold at night, my feet. Get me some socks. They simply remove their shoes, remove their socks and give him. Because it says, when I was sick, you did not visit me in the hospital. Serious stuff. Mambo nyeti sana. So he's saying there are deeds. Anasema kuna matendo. In a generation where they say it is a done work, it's a done deal, it's a finished job, don't worry. The Lord is now saying, I see your deeds. Katika kizazi ambapo anasema ati kazi iliisha, ati hiyo matendo imeisha. Bwana mwenyewe anasema ya kwamba ninaona matendo yako. And when you go ever to the Revelation chapter 20, verses 11, 15, the white throne judgment, you see that there is a book of deeds that will be opened and people will be judged according to what they have done deeds, my Lord. Na ukienda katika kitabu cha Ufunuo 20, 11 hadi 15, wakuna ile kiti cheupe cha hukumu cha Mungu. Na kwa hivyo unaona vitabu vinafunguliwa na kuna kitabu cha matendo. Na kwa hivyo watu wata hukumiwa kulingana na matendo bwana wangu. He does not say, I know your faith. Hasemi ya kwamba ninajua imani yako. He says, I know your deeds. Anasema ninajua matendo yako. Meaning if you are born again, kumaanisha ikiwa umeokoka, receive the salvation of grace, umepokea wokovu wa neema, it must transform your life. How you work, the things you do, people can just see. Lazima, that guy is born again. Lazima ibadilishe maisha yako. Jinsi unavyotenda kazi, hallelujah. Unafanya, watu wanapaswa kuona na kusema you must go and pray for those in the prisons, those in the hospitals. Ni lazima uende ukaombee wale magerezani na hata hospitalini. Take hallelujah. Them bread with milk, mkate, a na pint maziwa. Of milk in the jail. So he says, I know your deeds. Na kwa hivyo anasema ninajua matendo yako. See, I have placed before you an open door that no one can shut. Tazama nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa wala hakuna awezaye kufunga. That is very powerful. I know that you have little strength. Ninajua ya kwamba una nguvu kidogo. In a world where people have to go to the gym and show big strength, big muscle. Kwa ulimwengu ambapo watu wanaenda kwenye gym na kuonesha ile misuli mikubwa mikubwa. Nobody ever wants to show weakness anymore. Hakuna yule ambaye anataka kudhihirisha udhaifu tena. They go to the gym and they pump iron. Wanaenda kule kwenye gym and walk now like a big man, strong man, like that. But the Lord says he recognizes the weak. Na kutembea because in their weakness, they now tap on the strength. They depend on the Lord's strength. Hallelujah. Bwana anasema ya kwamba anatambua wanyonge kwa sababu katika unyonge wao wanaweza kushikilia na kuitisha nguvu za Bwana.
I know you have little strength. Ninajua kwamba una nguvu kidogo. And yet you have kept my word and have not denied my name. Lakini umelishika neno langu wala hukulikana jina langu. He's saying anasema that in the weakness of little strength this church has. Ya kwamba katika unyonge na udhaifu wa nguvu ndogo ambayo hili kanisa liko nayo. She went through horrendous persecution. Alipitia mateso makali. Because in any case she was even weak. Kwa sababu hata hivyo alikuwa mdhaifu. But whatsoever the persecutions. Lakini mateso yoyote ile. He says moments came when she had the opportunity to renounce Jesus. Anasema wakati ulikuja wakati ambapo alikuwa na ile fursa ya kumkana Yesu. Again Texas. Moment Texas please. Moments came when, thank you very much. Moments came when she was supposed to be renouncing the name of Jesus, his word and his name. Wakati uliafikia ambapo alitarajiwa kukana neno na jina la Yesu. But they did not. Lakini hawakumkana. Do you understand the type of church the Lord is telling you to go and prepare? Je, unaelewa lile aina la kanisa ambalo Bwana anawaambia muende mkaliandae? You will focus them onto the eternal treasure of the eternal kingdom of God no matter what. They will now focus on that kingdom no matter the persecution. They will never renounce Jesus. You tell them greater is the kingdom that's coming than this. Mutawaelekeza katika ufalme wa Mungu ambao unakuja kwamba haijalishi yale ambayo yanapitia lakini ile ufalme ambayo inakuja ni kubwa zaidi kuliko haya ambayo wanapitia. Do you know what it means to keep his word? Je, mnajua inasema nini inamaanisha nini kulinda neno lake? It means to observe the word. Inamaanisha kuzingatia neno. To obey that word, to hearken to it, to follow his instruction. Kutii hilo neno, kufuata agizo lake. And if you follow the word of the Lord, you have kept his word in your heart, the word of God will instruct you. Na ukifuata maagizo ya Mungu, umelinda neno lake katika moyo wako, hilo neno la Mungu litakuelekeza. The word of God will instruct you that you are under the lordship of Jesus. Neno la Mungu litakuagiza ya kwamba uko chini ya ubwana wa Yesu. You are not some rogue pastor to do his own things. Ya kwamba wewe si yule mchungaji jangili jangili wa kufanya tu mambo yake mwenyewe. It will teach you that we are under the lordship of Jesus. Itakufunza ya kwamba uko chini ya mamlaka ya Yesu. And it will teach you that the church is not yours. Na itakufunza ya kwamba kanisa si mali yako rasilimali yako hapana. It is actually the body, part of the body of Christ. Ya kwamba kanisa ni sehemu ya mwili wa Kristo. It will teach you. Itakufunza that you must be holy because we serve a transcendent God, set apart from sin, a separated God. Ya kwamba unapaswa kuwa mtakatifu manake tunamtumikia Mungu mtakatifu sana ambaye ametengwa mbali na dhambi. It will teach you that you should not come before the Lord pocketing and whistling and saying, eh, Lord bless me today. That there has to be reverence in our worship. Inakufunza ya kwamba haupaswi kuja mbele za Bwana atiwe mbele mikono kwenye mifuko in the church. Na kupiga mluzi hapa. Pastors are familiar with Jesus. These days they preach like this. They preach pocketing like this. You see, like that. So it breaks my heart. Inavunja moyo wangu sana siku hizi wachungaji wamezoeana sana na Yesu wanahubiri wakiwa wameweka mikono mifukoni mwangu. Inavunja sana moyo. And so he's saying we need to restore reverence and fear of God. Na kwa hivyo anasema tunapaswa kurejesha hofu na kumcha Mungu. Into our Christian worship experience. Katika ibada yetu ya Ukristo. And the Lord is asking that we may put back. Once you have the word of God in your heart, it will always remind you of the cost of salvation and you will always be awake to the fact that he who is the King of glory came here. He had a single cloth and there is this other sack cloth he put on his back. I don't know what it was, maybe a shawl for cold. He had a single cloth, single pair of sandals, and he was brought up in abject poverty. I don't know how you are going to translate all that, my daughter. Amina, anasema ya kwamba punde ambapo una hili neno linapaswa kukukumbusha kuhusu ile gharama ya wokovu, ya kwamba mfalme wenye utukufu wote alikuja kwa wakati mmoja hapa ulimwenguni akiwa tu na vazi moja na ile shawl nyingine ambayo aliweka hapa, na pia alikuwa tu na kiatu kimoja, na alikuwa hapa katika ufukara na maskini wa hali ya juu. Grace, who, ni hao. Shao hao. Shesheni. Thank you. So because she was dozing a bit, let somebody give her some water, just one water, without making much movements in the place. Without movement. Thank you so much, my daughter. Thank you. So now, look at this now. Na kwa hivyo tazama hili sasa. He's saying, do you know what it means to keep that? He's saying that, I know your deeds. See, I have placed a door open before you that no one can shut. I know
that you have little strength and yet you have kept my word and you have not denied my name. Do you know what it means to keep his word? The present day church has not kept his word in their hearts. Nayajua matendo yako. Tazama nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa. Wala hakuna wezae kuufunga. Ninajua kwamba una nguvu kidogo lakini umelishika neno langu. Je, unafahamu vyema kuweka neno la Bwana moyoni mwako ni lini? Kanisa la hivi sasa halijajua jinsi ya kuweka neno la Mungu katika moyo wao. I said, nilisema, if you keep his word in your heart to instruct you that there is a cost that was paid for your salvation. Ukiweka na kutunza neno lake katika moyo wako itakukumbusha kwamba kuna gharama ya wokovu. The problem is that we have not told the sheep of Christ, the people of God, the true cost of salvation. We have not. Shida ni ya kwamba hatujafunza kondoo wa Kristo kuhusu gharama ya kweli ya wokovu. That he came as King of Glory, kwamba, and most of the time he was running for his life, they wanted to kill him. Ya kwamba alikuja kama mfalme wa utukufu. Can you imagine running for his life? Alafu mara nyingi alikuwa anatorokea maisha yake wanataka kumuua. When he tried to introduce himself in Nazareth, they almost pushed him over a cliff to kill. Wakati alijaribu kujitambulisha Nazareti, karibu wamsukume kutoka matelemko makali ili wamuue. He was raised in abject poverty, a carpenter's home. Alikwezwa, aliinuliwa katika food was an issue. Chakula ilikuwa shida. And then later when he grew up, can you imagine that even he was actually dispossessed? He became homeless at an adult age. Hakukua hata then he na now makao. Became homeless. Finally, he became homeless hakukua at an adult age. Can you imagine? Those things break my heart. Mambo haya navunja moyo wangu. Hakuwa hata na makao akiwa katika umri wa ukomavu. Hakukuwa na makao. When he reached adult age, now he became homeless. Wakati alikuwa mtu mzima hatimaye alikuwa hana makao. Going to sleep in the open on Mount Olives or somewhere. Akienda kulala pale kwenye mlima wa Mzeituni mahali wazi au mahali pengine. Even the crucifixion the Lord showed me crushed me until today. Hata ile kusulubisha Bwana alinionyesha inanivunja moyo wangu hadi siku ya leo. And so he's saying that if you keep the word in your heart, the word will instruct you that salvation has a cost and that you are under the lordship of Jesus. You are not a free spirit, a free range to do what you want. Na kwa hivyo anasema ikiwa utalinda neno la Mungu katika moyo wako itakuelekeza ya kwamba lile ile wokovu inayo gharama na ya kwamba uko chini ya Bwana wa Yesu na kwa hivyo wewe si roho huru. And it's amazing that in the little strength and their salvation they received approval from Jesus, and yet the present day church is looking for approval from the world, from the politicians and the rich people in town. And yet for them, they were looking for approval from Jesus, whatever they did, until they received approval from Jesus alone. Yet the present day church is looking for approval from the nations, from the world, from the leaders, political leaders and rich people. They want the community to love them. Nani ya kushangaza ya kwamba katika nguvu yao ndogo walikubalika na Yesu. Yesu waliwakubali. Ilhali ukiona kanisa la sasa hivi wanatafuta kukubalika na wanasiasa. Verse 9 says, I'll make those who are of the synagogue of Satan who claim to be Jews, and though they are not, but are liars, I'll make them to come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you. Mstari wa 9 anasema nitawafanya wale wa sinagogi la shetani, wale ambao husema kuwa ni Wayahudi lakini sio bali ni waongo. Nitawafanya waje wapige magoti miguuni pako na wakiri ya kwamba nimekupenda. So listen to me. Nisikilize sasa. That is where our timeline comes in. Hapo ndipo majira ya kiunabii sasa inaingilia. He's saying anasema that there will be a revival of Israel. Ya kwamba kutakuwa na uvuvio wa Israeli. That Israel will then recognize the Messiah. Ya kwamba Israeli hatimaye watamtambua Masihi. And they will understand this. Na wataelewa hili. Because right now that is the problem. Kwa sababu sasa hivi hiyo ndio shida. The problem is, shida ni ya kuwa, and you know, I have sat with very senior rabbis in Jerusalem recently, na unajua including hivi, the one who was the director of the Temple Institute. I've sat with them. Na unajua hivi majuzi nimekutana na marabii wa ngazi ya juu sana kuhusisha yule ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya kihekalu pale Israeli. And so, na kwa hivyo, the problem is, shida ni ya kwamba, that in Romans chapter 9 verse 4, ya kwamba katika kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari 4, it says the following. Inasema yafuatayo. Romans chapter 9 verse 4. That is where the issue is. Warumi sura ya 9 mstari 4 hapo ndipo kuna shida, kuna utata. It says the following. Anasema yafuatayo. The people of Israel. Watu wa Israeli. Theirs is the adoption to sonship. Wao ni kufanywa wana.
Theirs is the divine glory. Kwao kuna utukufu wa Mungu. The covenants. Kwao kuna maagano. And the receiving of the law. Kwao wamepokea sheria. And the temple worship. Na kuna ibada ya hekalu. And the promises. Na zile ahadi. Theirs is the patriarchs. Kwao ni bababa wakuu wa Israeli. And everything. Na kila kitu. Total. Yote kikamilifu. So when he's talking and defining, talking to the church that is the rapture church, and is defining that church. Na kwa hivyo wakati anazungumzia lile kanisa la unyakuzi na kuelezea hilo kanisa. Then he says the following. Basi anasema yafuatayo. He says to that church. Analiambia hilo kanisa. That finally there will be the revival of Israel. Ya kwamba hatimaye kutakuwa na uvuvio wa Israeli. He's saying that Romans chapter 11 verse 25, that when the fullness of the number of the Gentiles is achieved. Anasema katika kitabu cha Warumi 11:25, wakati utimilivu wa idadi ya watu mataifa itakapoafikiwa. Then now the church is taken and then all Israel, verse 26, will be saved. Basi kanisa linachukuliwa alafu Israeli yote itaokolewa. And so he's saying something very big there, blessed people. Na kwa hivyo anasema jambo kubwa sana pale watu wabarikiwa. He's saying anasema that the Lord did not mix the two programs. Ya kwamba Bwana hakuchanganya. The program of Israel, ile ratiba ya Israeli, and the program of the body, the church. Na ile ratiba ya mwili ambayo ndio kanisa. However, lakini, he's saying anasema, that some of them are receiving Christ now. Ya kwamba baadhi yao wanampokea Kristo sasa hivi. And then they are entering into their body. Halafu wanaingia katika ule mwili. And some of you are receiving Christ from the Gentile world and entering this new creation, new group called the body. Na baadhi yenu mnampokea Kristo kutoka kwa watu mataifa halafu mnaingia katika hili kanisa, hili kiumbe kipya ambacho ni mwili. Matthew chapter 21 verse 43. Matayo 21:43. He said, therefore I tell you that the kingdom of God will be taken away from you and given to a people who will produce its fruit. Kwa hiyo ninawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na kupewa watu wengine watakaoweza kuzaa matunda yake. And so the Lord is explaining why. Na kwa hivyo Bwana anaelezea ni kwa nini. He suspended the program of Israel. Alisimamisha ratiba ya Israeli. And inserted the church in that timeline. Na akaweka kanisa pale katika ile majira ya kiunabii. As you see on your screen that timeline. Kama vile unaona kwenye runinga hiyo majira ya kiunabii. He's saying the following. Anasema yafuatayo. That at one point he suspended. Ya kwamba kwa wakati mmoja alisimamisha na kuahirisha. He had to suspend the program. Ilibidi aahirishe hiyo ratiba. When was that? Ilikuwa kwa wakati mgani? We know that Matthew 15:21, he walked out. He walked out because they were arguing him. He went to Tyre and Sidon, and a woman appeared and said, "Lord, Lord, son of David, have mercy on me." Recognized him instant. And he was struggling on this side that they may recognize him. Tunajua katika Mathayo 15:21 alijiondokea akaenda zake, manake walikuwa wakibishana na yeye, na ilhali wakati alienda maeneo ya Tire na Sidoni walikuwa wakisema Bwana, walimtambua kama Canaanite woman, mwanamke mkanani. Lord, the Messiah, you're the sign of David, you're the Lord. Wewe ni mwana wa, she recognized him instant. Wewe ni mwana wa Daudi, Bwana alimtambua ghafla hapo. If you put there the book of Matthew chapter 8, we are running now, time for a break. Matthew chapter 8:10-12. Ukiweka pale Mathayo sura ya 8, 10 na 12. And remember, we are always coming back to the timeline of Daniel chapter 9. He says, when Jesus heard this, he was astonished, and he said to those following him, "I tell you the truth, I have not found anyone in Israel with such faith, such a great faith." Yesu aliposikia maneno haya alishangaa, akawaambia wale waliomfuata, "Amin nawaambia, hata katika Israeli sijapata kuona yeyote mwenye imani kubwa namna hii." I say to you that many will come from as far as the end of Gisborne, New Zealand, the farthest east, and come all the from as far as the end of the west, wherever it is, and also north and wherever, and will take up their places at the feast of Abraham, Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. Ninawaambia kwamba wengi watatoka mashariki, umbali wa Gisborne, New Zealand, hadi magharibi, na wataketi katika karamuni pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu. Verse 12 he says, mstari wa 12 anasema, but the subjects of the kingdom will be thrown out into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Lakini warithi wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ambako kutakuwako na kilio na kusaga meno. So that is very serious, focus on me. Na kwa hivyo hilo ni nyeti sana, mnilenge mimi. He's saying, anasema, to the church that is the rapture church.
church. Kwa kanisa ambalo ndilo kanisa la unyakuzi. That a time will come. Ya kwamba wakati utafika. Of course they went through persecution, but he's saying a time will come when there will be revival of Israel. Hakika walipitia mateso, lakini anasema wakati utafika ambapo kutakuwa na uvuvio wa Israeli. When Israel will recognize. Wakati ambapo Israeli watatambua. That the body is composed of both the Jews and the Gentiles. Ya kwamba mwili umejumuisha Wayahudi na watu mataifa wote. And that's why. Na ndiposa. Somewhere around here. Mahali after, hapo. After the cross. Slightly msalaba, after the cross. Baada ya focus on me now. Kidogo, I'm now reaching the place, point of departure, right? Sasa ninafikia mahali when he suspended the program, mahali ambapo that we may now work on the rapture and bring the urgency to you, right? Mahali ambapo aliarisha ratiba, alafu tutende kazi unyakuzi na kuleta udharura kwenu. After the cross. Baada ya msalaba. You remember Peter went out. Kumbuka Petro alitoka nje. To continue the ministry of Jesus. Kuendeleza huduma ya Yesu. Jesus was telling them who the Messiah is. Yesu alikuwa akijaribu kuelezea Mesihi ni nani. He was explaining to Israel who the Messiah is. Alikuwa akielezea Israeli Masihi ni nani. And then. Halafu. When he went now, when he ascended. Wakati alipaa sasa. You remember. Unakumbuka. That Peter. Ya kwamba Petro. And Stephen. Na Stefano. They went out to tell Israel. Walienda nje kuelezea Israeli. The same thing. The same ministry of the Messiah. Who the Messiah is. Jambo lile. This same Jesus you've crucified. He is the Christ. God has elevated him, exalted him. They were still preaching who he is right there to Israel. Bado walikuwa wanahubiria Israeli Mesia ni nani. Huyu Mesia ambaye mmemsulubisha. Mungu ame amemfufua. Umeokoka, unajua amemuinua. Usijifanye hata, usijifanye hata mbele ya Bwana. Umeokoka, we don't have time, we have guests here. Yes, you hear this every day. I preach it every day, really. You people are experts, really. And I bless you. We are live on TV. I bless you. Hallelujah. Hallelujah. Yes, all I'm saying is this. Yote ninayosema ni hii. He's saying that Peter and Stephen continued. Anasema ya kwamba Petro na Stefano waliendelea. To tell them who Jesus was, who Jesus is. Kuelezea Yesu ni nani. And then put there now the book of Acts chapter 7, begin from verse 54. Halafu weka to 60. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 kuanzia mstari wa 54 hadi 60. And when they heard this, they were furious and they gnashed their teeth at him. Wakati waliposikia hii wakakasirika na kusaga meno yao dhidi yake. Just make sure that you flow until 60. We don't have time. And 55 he says, but Stephen, full of the Holy Spirit, lakini Stefano akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, looked up to heaven and saw the glory of God. Akaona juu mbinguni, akaona utukufu wa Mungu. And he saw Jesus standing at the right hand of God. Hallelujah, praise the Lord. Akaona Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Hallelujah, Bwana asifiwe. Now, sasa, when he's about to be stoned, look, the Lord Jesus stood up. Wakati alikuwa karibu kupigwa mawe, tazama Yesu Kristo akasimama kutoka kwenye kiti chake cha enzi. He saw him standing and then he says, look, he said, I see heaven open and the Son of Man standing at the right hand of God. Akamwona akiwa amesimama na anasema akasema, tazameni naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama upande wa kuume wa Mungu. At this they were covered, or rather, at this they all covered their ears and yelling at the top of their voices and they all rushed at him. Lakini kwa hii wote wakapiga kelele na kufunika na kuziba masikio yao wakamrukia kwa nia moja. And they dragged him out of the city and began to stone him. Wakamtupa nje ya mji wakampiga kwa mawe. Meanwhile the witness laid their clothes at the foot of a young man named Saul. Now mashahidi wakaweka. Became Paul later. Now mashahidi wakaweka mavazi yao miguuni kwa kijana mmoja ambaye aliitwa Sauli, wakati mwingine ataitwa Paulo baadaye. While they were stoning him, Stephen prayed, Lord Jesus, receive my spirit. Walipokuwa wakimpiga mawe. So really the departure of your spirit is the definition of death, right? Walipokuwa wakimpiga mawe Stefano aliomba, Bwana Yesu pokea roho wangu, roho yangu, kutoka kwa roho ndio maelezo ya kifo. The departure of your soul from your body is really your definition of death, right? Kuondoka kwa nafsi yako kutoka kwa mwili wako ndio maelezo ya kifo. Then he fell on his knees and he cried out, Lord, do not hold this against them. Kisha akapiga magoti akalia kwa sauti kubwa akasema, Bwana usiwahesabie dhambi hii. When he had said this. Baada ya kusema hayo. He fell asleep. Akalala. He slept. Akalala. That is the point at which the Messiah suspended the mission to Israel. Huo ndio wakati ambapo Masihi aliairisha misheni ya Israeli.
Because if you check in the Bible, kwa sababu ukiangalia kwenye Biblia, remember he instructed the disciples, don't go to the Gentiles, don't go to Samaria, don't go to the mixed generations there, mixed people, just go to the lost sheep of Jacob. He still insisted, and for 40 days he showed them the sign of Jonah. Kumbuka aliagiza wale wanafunzi wake ya kwamba usiende kwa watu mataifa, usiende kwa watu masamaria au watu walio uchanganyika. Bado alisisitiza ya kwamba wapate kuwaendea wale kondoo wa Israeli waliopotea. After resurrection, he still tried again. Baada ya kufufuka, bado akajaribu. For 40 days, he showed them the sign of Jonah. Kwa siku 40 aliwaonesha ishara ya Yona. And so the Lord is saying. Na kwa hivyo Bwana anasema. But in Joshua chapter 2. Ya kwamba katika kitabu cha Yoshua sura ya pili. When Rahab, a Gentile woman. Wakati Rahabu mwanamke wa watu mataifa. When she believed the God of Israel. Wakati alimuamini Mungu wa Israeli. Can you put Exodus chapter 12 verse 38 as I finish for a short break right now? Kutoka 12:88. Many other people went up with them. Anasema watu wengi wengineo wakafuatana nao. Let me put it better. Many other Egyptians went up with them. Wa Misri wengi wengineo wakaenda pamoja nao. Let me put it better. Many other Gentiles got up and went up with them. Watu wengine mataifa wengi wengineo wakaenda pamoja nao. As well as large droves of livestock, both flock and herds. Pamoja na makundi makubwa ya mifugo wakiwemo kondoo, mbuzi na ng'ombe. Those Gentiles that saw the power of the God of Israel and believed, when Israel was leaving, they packed up and left together with them. How watu mataifa ambao and they became Israel until today. They are there. Their descendants are there. How watu mataifa ambao waliona nguvu kubwa za Mungu na kuamini, pia wakati Israeli walikuwa wakiondoka wakafunganya virago vyao, wakaenda pamoja na Israeli na wakafanyika watu wa Israeli hadi siku ya leo. And that's why when Rahab, a Gentile woman, believed the power he had, the God of Israel he had, then now she was also taken. She also became Israel. Ndiposa Rahabu, mwanamke wa watu mataifa, wakati alisikia ile nguvu za Mungu na kuamini, basi hata akahesabika kuwa miongoni mwa wana Israeli. The universality of God's salvation. Wokovu wa Mungu ni wa ulimwengu wote mzima. So in other words, na kwa hivyo kwa maneno mwingine, even now, hata sasa hivi, when they refused, wakati walikataa, at that point of Stephen being stoned, mahali pale pa kupigwa mawe kwa Stefano, then a young man called Paul, Saul became Paul, now appeared and now went out to preach what Jesus has done, the grace. Basi kijana, because he was received among the Gentiles, so what he has done, not who he is, what he has done. Basi kijana pale anaitwaye Paulo alikuwa Sauli lakini sasa ni Paulo, akaenda na neema akihubiri kile ambacho Yesu ametenda. And that's why now. Na ndipo sasa hivi. The body is also mixed. Mwili sasa umechanganyika. And the Lord is saying. Na Bwana anasema. It's a new creation, he calls it the body of Christ. Ni uumbaji mpya anaita mwili wa Kristo. And the church, this body. Na kanisa hili mwili, huu mwili. Will not be on earth. Haitakuwa ulimwenguni. After the rapture. Baada ya unyakuzi. Those are now tribulation saints. Even their worship experience, even the laws governing the ordinances are different. The 69 weeks, the ordinances were different. Hao sasa ni wateule wa majira ya dhiki. Hata jinsi ambavyo watamuabudu Kristo ni tofauti. Hata sheria ambazo zitawaelekeza ni tofauti. And he says here very clearly. Na anasema hapa kwa uwazi. That I will make those who are of the synagogue of Satan who claim to be Jews, though they are not, but are liars, I will make them come and fall at your feet and acknowledge that I have loved you, that you also belong to the house. Meaning the eyes will open, the temporary blindness will now cease at Romans chapter 11:25. Nitawafanya wale wa sinagogi la shetani, wale ambao husema ya kwamba ni Wayahudi lakini sio bali ni waongo. Nitafanya waje wapige magoti miguuni pako na kuwakiri ya kwamba nimekupenda. Kumaanisha ile kupofushwa kwa wakati kwa muda mfupi utaondolewa na sasa watamuamini Kristo. But do you remember at this point where he gave them accolades, he commended them, he praised them for keeping the word in their hearts? Je, unakumbuka wakati huu ambapo aliwasifia kwa kulinda neno la Mungu katika mioyo yao? Because we know too well King Josiah had sent instruction that the temple be repaired and then they discovered the book. Tunajua vizuri ya kwamba mfalme Yosia alipeana agizo ya kwamba lile hekalu lipate kukarabatiwa halafu wakapata kitabu. Kitabu. And when now Shaphan the secretary rushed the book, when Hilkiah the high priest gave Shaphan rushed the book to Josiah the king, and the king said, can you read for me?
the book. They found the book. They were worshiping there every day. And the book was lost. But when he brought the book and read it, the king tore his robe. He tore his robe. His glorious robe. He tore it. Na unakumbuka wakati yule Hilkia kuhani mkuu alipata kile kitabu akapeana kwa Shafani ili apate kumkimbizia yule mfalme. Alafu mfalme akasoma hilo kitabu, alafu akararua mavazi yake ya kifalme. He tore his robe. Akararua mavazi yake ya kifalme. Why? Kwa nini? Because he was saying, he said. Kwa sababu alisema, I cannot believe. Siwezi kuamini. That all this long we have been worshiping in this house without this holy word of God in our hearts. Without the holy word of God. Ya kwamba kwa muda huu wote tumekuwa tukiabudu mahali hapa pasipo kuwa na neno takatifu la Mungu ndani ya mioyo yetu. Can I put it better, my daughter? Wacha niweke bora zaidi binti wangu. In other words, the king Josiah said, kwa maneno mengine mfalme Yosia alisema, I cannot believe all this long we have been worshiping here and we cannot detect that the presence of God is not in the house. Siwezi kuamini ya kwamba kwa muda huu wote tumekuwa tukiabudu mahali hapa na tuwezi kugundua ya kwamba uwepo wa Mungu hauko katika nyumba. We are not even able to detect that cripples are not walking. Hata tuwezi kugundua ya kwamba viwete hawatembei. And yet when we read the Bible we find that cripples used to walk in the first church. Hallelujah! Na ilhali ukisoma Biblia unapata ya kwamba viwete walikuwa kitembea katika lile kanisa la kwanza. Hallelujah! Blind eyes used to open. Macho ya vipofu yalikuwa yakifunguka. If that is the same God we are worshiping, why are they not walking? Na ikiwa huyo ndio Mungu yule yule ambaye tunamwabudu, ni kwa nini hawatembei? Hallelujah! Hallelujah! Just a few days there was a Thanksgiving service here. The senior Archbishop Makwengo, the international coordinator, was here with the team. You saw what happened here. Plus HIV, there was no time to take testimony from doctors. Topmost doctors in the land came with files. Two files, one patient. So, you know, he's saying that King Josiah had to tear his robe because he was shocked that all this long they had worshipped without even missing the presence of God. You know, you can miss and say, oh, no, you guys, I think God is not here, right? Missing. Oh, even a wheelchair is here, by the way, from Uganda. Na unaona kwa Hallelujah. Siku chache zilizopita tulikuwa na ibada kubwa sana ya shukrani mahali hapa na unapata hata zile kesi za watu ambao wameponywa virusi vya ukimwi unapata mtu mmoja faili mbili na kwa hivyo mfalme Josia alirarua mavazi yake na akasema siwezi kuamini kwamba muda huu wote tumekuwa tukiabudu mahali hapa pasipo kukosa na kugundua kukosa hata uwepo wa Bwana katika nyumba. Has the church in your nation kept his word in their hearts? Je, makanisa katika mataifa yenu imelinda mneno la Mungu katika mioyo yao? He's saying Josiah the king. Anasema Yosia mfalme. The reason he tore his robe. Sababu alirarua mavazi yake. Is that he said he cannot believe. Ni ya kwamba alisema siamini. That all this long we worshipped here. Ya kwamba and we did not miss the holiness of God. To miss it. I remember the church used to be holy. These short dresses used not to be here. To miss it. At one point you miss it and one person stand up and say, just a moment. I think we are not doing right. Ya kwamba kwa muda huu to miss it ya kwamba extraña en español kwamba kwa muda huu wote anasema Josiah alirarua nguo yake kwa maana alilia sana akisema ya kwamba inaweza kuaje ya kwamba siku hizi zote miaka hizi zote tumekuwa tukiabudu hapa na hakuna hata mmoja wetu ambaye alisema ya kwamba jameni kumbukeni vile utakatifu ulikuwa ni tamu sana ndani ya Mungu ilikuwa nzuri sana ndani ya nyumba ya Mungu siku hizi hatuna ile utakatifu alafu sasa waikose kwa mioyo zao wahisi ya kwamba wanaikosa wanaitamani tena lile utakatifu ile ya awali ambalo lilikuwa ndani ya hekalu la Mungu. Hallelujah. That nobody of them stood up and said, you guys, can't you see that there is no holiness here? That they did, he tore the robe because he can't believe they did not miss it. To miss holiness of God, to miss the presence of God and the doings of the presence of God in the house. And they are going on every day in Singapore. They are going on every day in Australia. It has become a disco now in the church. My Lord, there is a problem. Kuna shida ya kwamba wanaendelea kuabudu katika nyumba ya Bwana ni kana kwamba ni sani. The house of the Lord has become a disco. Entertainment center. Every day they are dancing and nobody can tell them, please, can you stop the drums? Funkata hiyo ngoma. Can you stop the drums? Can't we ask yourself, can't you people see that the presence of God is not here? We are dancing here every day and then cripples are not walking. The blind. When the presence of God is in the house, there are manifestations of that presence of God. Wakati uwepo wa Mungu uko katika nyumba, kuna udhirisho wa huo uwepo wa Mungu. And that is all the Lord is saying here. Na hiyo ndio yote ambayo Bwana
anasema mali hapa. He's saying the time has come for the church to repent because the revival is on. The revival is now on. The revival is on and the nations need to repent and receive this revival. Even the agency he has sent is here free of charge. Does not take money. He says, just send me an email. I'll come to you. I'll pay my own ticket, my own food. Don't worry about me. I'll even fast most of the time there. Look at them on the screen. Look at the cripples. Tremendous. Before and after. Kabla na baada. If you see them pulling themselves on the soil, look at that. Ukiona jinsi wanajivuruta mavumbini, tazama hiyo. And so, you ought to long for it. Unapaswa kuitamani. You ought to be tearing your robe. Unapaswa kuwa unararua mavazi yako. But how come we have worshipped here and no one stopped us? Ya kwamba inawezekanaje tumezidi kuabudu hapa na kuna yule ambaye ametusimamisha na kutukomesha. Sentir, to sense, or extrañar, to miss. No one stopped us and said, no, me, I miss the presence of God here. Hakuna yule ambaye ametukomesha na kusema hapana mimi nakosa uwepo. I need to finish this so we take a short break. So do you understand now where we fit in within the timeline? He is promising the revival of Israel. Na kwa hivyo je, mnaelewa mahali ambapo tuko katika majira ya kiunabii, anaahidi uvuvio wa Israeli. He is promising the revival of Israel in this message to the rapture church. Anaahidi uvuvio wa Israeli katika huu jumbe kwa kanisa la unyakuzi. He is saying that they will come and realize, oh, so all along you've been right. So Jesus is the Messiah. Wanasema ya kwamba watakuja kugundua ya kwamba, eh, kumbe mmekuwa sawa, kwa hivyo Yesu ni Masihi. And we know when that time takes place, right? But now you have seen where the mission was suspended from. Lakini sasa mnaona mahali ambapo ile misheni ilihairishwa. So if you look at the mysteries that the Lord gave the church, that is one of the mysteries. Na kwa hivyo ukiona zile siri kubwa ambazo Bwana alipea kanisa, hiyo ni moja wapo ya zile siri. That the Lord would stop the program on restoring the throne of David and admitting, inserting a new people called the church. Ya kwamba Bwana atasimamisha ile ratiba ya kurejesha enzi ya Daudi na kuingiza ndani watu wapya waitwao kanisa. And then after that, halafu baada ya hiyo, after he has raptured them, the rapture itself is a mystery. Ya kwamba baada ya kuwanyakua, unyakuzi yenyewe ni siri kubwa. He says, listen, I tell you a mystery, we'll not all sleep. Anasema sikilizeni nitawaambia siri, sisi wote hatutalala. 1 Corinthians 15, we're going to see it, we're going to handle the scriptures of rapture. I'm simply handling the day, the process, the importance, and its location on the timeline. Then I will now go into the process itself. Waraka wa kwanza wa Korintho, which will be very massive. Hallelujah. Hallelujah. How will the process roll out? The Bible is very clean and clear. And then we'll look at also the second coming, the roll out, right? Jinsi gani huo mchakato utakuwa, and then the instruction. Halafu agizo. Hallelujah. Hallelujah. And now we are seeing that the prophecies, their prophecies, their promises given to David, he will fulfill. He must. We already saw that every prophecy regarding the Messiah is always fulfilled, my Lord. Hallelujah. Na tayari tunaona kuna ahadi na maagizo na mahadi ambayo imepeanwa kwa Daudi na zitatimizwa. Na tumeona kamili kabisa kwamba kila ahadi Bwana alipeana kuhusu, kila unabii alipeana kuhusu Mesia yametimizwa. Alafu sasa kuna zingine ambazo zijatimizwa pia zitafanya nini? Zitatimizwa. Kwa nini? Kuna ishara ya viwete wanatembea, vipofu, inashuhudia ujumbe. He's saying, let me say it for them in English. Anasema. He's saying, I've said in Swahili that we know very well that even the prophecy of the coming of the Messiah will be fulfilled because the Lord has come with power. Heaven is testifying on this announcement by raising cripples, giving prophecies that are being fulfilled. The Lord himself, the cloud of God, has come to make a personal invitation to you to enter, to identify with you. When the cloud came, when he came to Israel, they became his people. So he has come to you also. Hallelujah. During these days. Before he comes, you remember when I was in Jerusalem? I saw when he comes. He showed me the dream, how he will come and he will touch down on the Temple Mount and even how heaven will open and rain will come. I saw all those. I announced from there, live on radio, right? So it will also be fulfilled because this announcement, heaven is testifying by fulfilling. Look at that now. He has come to testify. Look at that. Look at that. This is the ultimate visitation. This is God the Father of Christ himself. Hallelujah. So it will be fulfilled. Itatimilizwa. That's why it's very wonderful that we are here working on this matter of eternity. Once we have located the rapture on the timeline like I've done, and we are now seeing the big mystery that God suspends an entire program of installing the glorious throne of Christ in the millennial reign. Can you imagine when Jesus was walking around here?
In the 40 days when he resurrected, showing them the sign of Jonah, that he would go into the belly of hell, the earth, and come out. 3 days. Can you imagine if they had accepted him at that point? So for you, you know, because you, I think you know this. He would have moved straight to the millennial reign. He would have initiated the throne right away. That's why they asked him, Lord, are you at this time going to install the kingdom of Israel? But thank God for the fact that earlier on in Daniel it had been spoken. Also in Genesis 12 verse 3, he had alluded to a blessing to the nations. You understand? So you must take your salvation as a privilege of grace. Lazima mchukulie wokovu wenu kama tunu kula neema. You must know that the Lord, out of the, we will see it, the disobedience of Israel. So he's saying, out of the disobedience of Israel, then he grafted in this wild olive he picked elsewhere. He had no plan for it. Anasema, was elsewhere, was not in the tree of God, was wild. He had to pluck and bring here. My Lord, anasema, he has no plan for cows, for animals. Can you imagine where Gentiles were? Je, unaweza kuwazia mahali ambapo watu wa mataifa walikuwemo? He had no plan for cows and goats. Hakuwa na mpango kwa ajili ya ng'ombe na kondoo na wanyama. That's where the Gentiles were. Hapo ndipo watu wa mataifa walikuwemo. Then he went and cut from there wild and brought now to the olive tree of God to take the sap of Melchizedek, the bread and wine of Genesis 14, the sap, the root, the Abrahamic covenant. Kisha, that now the Gentiles may take. And then he's saying that Israel will now be restored. Kisha, and the time for restoring Israel is near. Thank you, my son. Bio, bio. Alienda akapandikiza ili zeituni mwitu, akaingiza katika zeituni ya Israeli, ya kwamba wapate kula katika unono wa ahadi ya Abrahamu. When Abraham appeared in Genesis 14, you remember I've seen Melchizedek. He showed me Melchizedek. Wakati Abraham alibujitokeza mwanzo 14, kumbuka amesha nionyesha Melchizedek. You know who he is. Muna mjua yeye ni nani. I see a little bit before and I see this way. Lakini, so he appeared with bread and wine. Alijitokeza na mkate na divai. The precursors of the events at Calvary. Vitambulisho vya matukio the new ya covenant, Calvary. Literally. The new covenant, the precursors of the new covenant. Vitambulisho vya sheria vya agano jipya. And so that is the sap that now we all drink from. You all drink from. Everybody all drink from. Basi huo ndio unono ambao tunakunywa kutoka kwao. Nyinyi nyote mnakunywa kutoka kwao. The sap that comes from the root, the Abrahamic covenant, right? Huo ndio unono unaotoka katika mzizi wa lile agano la Abrahamu. Hallelujah. Hallelujah. And so what we want to say is this again. Na hivyo kile ambacho tunataka kusema ni hiki tena. If you know. Ikiwa unajua. If you know that the church will not be existent after the rapture. Ikiwa unajua kwamba kanisa halitakuwepo baada ya unyakuzi. And yet when you look at your news right now. Na ili hali unapoangalia habari zenu sasa hivi. My prophecy on Gaza was given July 26, 2020 inside here Global Service has been fulfilled and has devastated Israel. Unabii kuhusiana na Gaza, vita vya Gaza. And so, na hivyo basi, that prophecy has placed Israel at the center of global news. Umeweka Israeli katika shina la kati la habari za kote kote ulimwenguni. And has literally fulfilled the requirements for the 70th week to roll out. The requirements for the 70th week to roll out. Na kimsingi umetimiliza matakwa ya ile juma la 70 kuweza kuzinduliwa. Because the 70th week would require that Israel be in desperate need for peace. Kwa sababu juma la 70 litahitaji ya kwamba Israeli wawe katika hali ya kutamani sana amani. You can see. Unaweza kuona. There's another front with the Houthis of Yemen. There's another front here with the Hezbollah in Lebanon. Another front with Iran. And another front of the war I went to warn them about. The second one I went myself. I went to meet them in the assembly and so forth, in the parliament, to tell them, please prepare for war. There's another one. Kuna vita. That's why I went myself. When I saw the failure to obey the other instruction given here July 26, 2020, many years back. And then, surprised. Nilipoona ya kwamba hawakusikiliza ile ya kwanza niliopeana katika pia. Tarehe 26 Julai mwaka 2020. Alafu nikaona hili nyingine ambayo Bwana amenionyesha, wacha niende mimi mwenyewe niongee na wale viongozi wao, niwaambie kuna vita nyingine kubwa inakuja, mjitayarishe vyema. Naona mimi naongea mbio. You see, kuna vita nyingine inakuja lile kubwa sana kuliko zote sasa, mjitayarishe vyema, msiniambie tena mumeshtuliwa.
I told them, I'm leaving now, but I don't want you to tell me again that you have been surprised. Niliwaambia naondoka sasa, lakini sitaki mniambie kwamba mlishtuliwa. Mwambie tena. Kuambie tena kwamba mlishtuliwa. Mniambie tena tafadhali. Mniambie tena kwamba mlishtuliwa. That's why I went. So now, kwa hivyo sasa, you now begin to understand the locating of the rapture of the church at that place. That is quite strategic. Sasa utaweza kuelewa mahali ambapo unyakuzi umewekwa. So, So you people, blessed people, this is serious. Enyi watu wabarikiwa, hii ni nyeti kweli kweli. He says, anasema, down there, pale chini, verse 10, mustari wa kumi, is going to open up our discussion from this point on. When we come back from the break, even tomorrow, verse 10, he says, since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come to the whole known world to test the inhabitants of the earth. Kwa kuwa umeshika amri yangu ya kuvumilia katika saburi, nitakulinda kutoka kwa saa ya kujaribiwa inayokuja ulimwenguni pote, ili kujaribu wote wakao duniani. That is the rapture that is pre-tribulation, before the tribulation. Hiyo sasa ni unyakuzi kabla ya majira ya dhiki na dhiki kuu. So this is very serious. Na kwa hivyo hii ni nyeti sana. You now understand why I've located it right there. Sasa unaelewa ni kwa nini nimeiweka mahali pale. Why the Lord has placed it there. Ni kwa nini Bwana ameweka mahali pale. Because he's saying, kwa sababu anasema, that because you have obeyed my command to endure patiently, ya kwamba kwa sababu umetii sharti yangu ya kuvumilia kwa saburi, I also, yo también, mimi pia, will keep you away from, the key word is from, not through or in. Nitakulinda kutoka kwa. Lile neno nyeti pale ni kutoka kwa, si kupitia kwalo. I'll keep you from. Nitakulinda kutoka away kwa. From. Kutoka kwa. A certain time. Wakati fulani, majira fulani. The hour of trial. Wakati wa kujaribiwa. That is going to come. Ambayo inaenda kuja. To the whole known world. Kwa ulimwengu wote mzima. And that's why. Na niposa. When you get the opportunity and privilege to read. Wakati unapata ile tunuku la kusoma. He says here. Anasema mali hapa. That it's a time zone. Ya kwamba ni majira ya wakati. He's saying there is a time zone from which he will keep his beloved church from. Anasema kuna majira fulani ya wakati ambapo atazuia kanisa lake ambalo amelipenda lisiingie pale. That keeping you from is the meaning of the rapture. That's the definition of the rapture of the church, the removal from the war theater that I have seen. Hiyo kukulinda kutoka kwa ndio maelezeo ya unyakuzi, kukuondoa kutoka kwa maeneo ya vita ambayo nimeona ikija. Look, ever since the Lord sent me, tazama tangia Bwana aliponituma, the amount of debris kiwango brought cha vifusi on the debris, kiwango cha vifusi ambazo nimeleta duniani, it has become a war zone, a disaster zone, the earth imefanyika maeneo ya vita, upeo wa vita ulimwenguni mote, maeneo ya vita. Unbelievable. I have demolished many nations with my tongue. So when he says I will keep you from the hour of trial, you would want to know which is this hour of trial. Once you know it, then you will fight, you will do everything to make sure you don't be found on the earth at that time. Na kwa hivyo anasema ya kwamba nitakulinda kutoka kwa wakati wa kujaribiwa. Na kwa hivyo utataka kujua hili sala kujaribiwa ni lipi, ili kwamba upigane sana sana ili usiweze kuingia katika majira hayo. And that hour is coming to the whole known earth. Na hiyo wakati wa kujaribiwa inakuja kwa ulimwengu wote mzima. So if the book of Psalm 27 on the screen, verse 5. Na kwa hivyo kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 5. On the screen, it says, for in the day of tribulation, in the day of trouble, he will keep me safe in his dwelling place. Zaburi 27 mstari wa 5 anasema kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake. And will hide me in the shelter, the pavilion of his glory, the tabernacle of his presence. Atanificha uvulini mwa hema yake, ile hekalu la uwepo wake. And set me upon a rock. Na kuniweka juu kwenye mwamba. That is serious. Hiyo ni ya kumaanisha. If he's saying that that is the redemption that takes place at rapture. Ikiwa anasema kwamba huo ndio ukombozi ambao unatendeka wakati wa unyakuzi. Then my question is simple. Basi swali langu ni nyepesi. Which place is that? Hapo ni mahali gani? Because he's saying the tribulation, hour of trial is coming to the whole known earth. Manake whole known world. No tiene lugar para esconder. There is no place for hiding. Maanake anasema ya kwamba wakati wa kujaribiwa unakuja kwa ulimwengu wote mzima, hata apata kuwa
mahali pa kujificha. And yet he's saying that he will save them. Na ilhali anasema ya kwamba atawaokoa kutoka kwa hapo. And I have seen him take them away. Na tayari nimemuona akiwachukua. Where is that hiding place, that secure place he's talking about? Je, mahali hapo pa kujificha, mahali hapo palipo salama ni wapi? So we are going to see the mystery of the rapture, how physical people will leave this earth and enter heaven. Na kwa hivyo tutaenda kuona ile siri ya unyakuzi, jinsi gani watu wa kiasili watatoka hapa duniani na kuingia binguni. And we need to know that time is over because he has sent me to announce the end of dispensation, end of the church age. Na tunapaswa, so if I come to your nations, please, what a great honor, because every nation needs to hear this announcement, right? Na kwa hivyo tunapaswa kujua kwamba wakati umekwisha, manake amekuja nimekuja kutangaza mwisho wa majira haya. Na kwa hivyo nikikuja katika mataifa yenu ni heshima kubwa kiasi gani? And so the Lord is saying. Na kwa hivyo Bwana anasema that the rapture is about to happen. Ya kwamba unyakuzi, even you can tell. Ya kwamba unyakuzi umekaribia kutendeka, hata wewe unaweza kuona. You can just look at how the news are going. Unaweza kuona jinsi gani vyombo vya habari, jinsi habari ilivyo. If I could step forward December 1, 2015, clean 4 years, and shut down the earth with the coronavirus prophecy. Ikiwa ningekanyaga mbele namna hii tarehe 1 December mwaka wa 2000. Ikiwa nilikanyaga mbele namna hii tarehe 1 December mwaka wa 2015 na kufunga ulimwengu wote mzima na hii unabii wa virusi vya corona. I'm talking about aircraft parked. Did you hear the word? Aeroplanes parked. The key removed. The pilots say, go home. Captains are told, go home. When do we come? We will call you. Nazungumza kuhusu mandege. That is serious. Hiyo ni ya kumaanisha. Na wamechukua vifungo. 4 years antes, 4 years before. I said there is a shocking day coming to the earth, an unbearable day. Now I'm announcing another one. That there is another day coming to the earth which will shock the earth. People will run up and down. Others will have been taken and there will be chaos. The earth will be ripe for the Antichrist. Nilisema ya kwamba kuna siku ya kushtua sana, siku ya kutisha ambayo inakuja. Na sasa hivi ninatangaza. Nilisema hivyo ya kwamba kuna siku moja ya kutisha sana ijayo ambao dunia nzima itazimwa. Mandege yatapakiwa chini, watu wa university hawataenda university. Ile university wanasemanga pana, I'm a professor, I'm too busy in the university, I can't receive Christ. Hiyo pia itafungwa sasa. Those who are saying I'm senior in the government, I don't have time for that, I'm an engineer, I don't have time for receiving the Lord. Hiyo pia itafungwa. I told them that also will be shut down. I shut down the whole lot. The things, even football, my Lord, the things that distract them from the Lord, I shut it down. There was a global lockdown, bigger and greater than Egypt, my Lord. Hallelujah. Kulikuwa na kufungiwa kwa ndani kubwa kabisa, kubwa kuliko ile iliyotendeka pale Misri. And it happened. Na ikatendeka. Then I'm announcing another. Halafu sasa ninatangaza nyingine. That there's another great shutdown coming. Ya kwamba kuna ile kufungiwa kukubwa zaidi ambayo inakuja. Where trains will crash, aircrafts are going to fall down and crash and things will happen, you know. Magari ya moshi itaanguka. People will be running helter skelter. If there was a grave here, it will open. Na kama kuna kaburi itafunguka. For me, I have seen the event. Na kwangu nimeona hilo tukio. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yeah. This is serious. Oh, God save me. Can I finish now? Can we now summarize everything? Sasa tunaweza kutia because, so that you can take a break. But you understand he's saying that if this is the church that he takes and is so beloved to him, he's announcing to her in verse 10, Revelation chapter 3, that because you have kept my command to do what? To endure patiently. Meaning, he's saying this salvation of grace we have, it comes with a weight. It's a heavy message. Anasema ya kwamba it attracts persecution. It requires perseverance. The doctrine of the grace we received, he says, it comes with persecution. It's a heavy message. You must be fully devoted to it consciously. Hallelujah. It's not the so-called finished job. It's finished. You can relax. Take a bucket of popcorn and 2 liter Coke and relax and watch football. Not at all.
Not at all that. Not that one. Not for eating Montekia, no. Anasema hapa katika Montekia is actually not cheese, but queso is cheese. Montekia is butter. It's not for eating butter and bread. Not at all. He's saying this salvation we received comes with persecution and demands. It demands on us perseverance. Anasema hapo ya kwamba kwa kuwa umeshika amri yangu ya kuvumilia katika saburi, anakuelezea kwamba mafundisho ya neema huvuta mateso, na kwa hivyo inadai ya kwamba tuweze kuwa watu wa kuvumilia, ya kwamba huo kovu si ya kukaa pale na Coca-Cola na popcorn na kufurahia, hapana, bali inavuta mateso, na kwa hivyo tunapaswa kuvumilia kwa saburi. And so let us read on the screen as I finish now the book of 1 Thessalonians chapter 1, 9 and 10. Na kwa hivyo wacha tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Thessalonike sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. He says the following. He says, for they themselves report what kind of reception thou givest us. They tell how you turn to God from idols to serve the living and true God. That's powerful. Kwa maana watu wa maeneo hayo wenyewe wanaeleza jinsi mlivyo mtupokea na jinsi mlivyo mgeukia Mungu mkaacha sanamu. To wait for his son from heaven, whom he raised from the dead, Jesus Christ, who rescues us from the coming wrath, a future event. Ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli na kumgojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, yani Yesu, yeye aliyetuokoa kutoka ghadhabu inayokuja. It is true, our Savior is in heaven because he was raptured on the Mount of Olives and went into glory. Ni kweli mwokozi wetu yuko mbinguni, manake alinyakuliwa kutoka kwa mlima wa Mzeituni na akaingia katika utukufu. It is true, he is in heaven because on the other day when he walked for me across the sky with his golden crown and the red sash that ran diagonal like this, the red robe and the golden sash that ties his chest, when he walked across the sky and every footprint across the sky where he touched remained glory, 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 glory up to the end. It is true, our Savior will come from heaven. Ni kweli mwokozi wetu atatoka binguni kama vile alivyotembea mbele yangu pale kwenye anga akiwa na lile vazi lile vazi na akiwa na lingine hapa kwenye kifua la dhahabu, halafu akitembea na kwa nyayo moja hadi nyingine akiwacha zile nyayo ya utukufu. Ni kweli mwokozi wetu yuko binguni, whom he raised from the dead, ambaye alimfufua kutoka mautini, Jesus Christ, who rescues us from the coming wrath, Yesu Kristo ambaye atatuokoa kutoka kwa ghadhabu inayokuja. So later when I will handle the glory, glorification, the message of glorification, the vision of glorification. Na kwa hivyo hapo baadaye wakati nitashughulikia ile ujumbe wa kutukuzwa, maono ya utukutukuzwa. You will hear me talking about Philippians chapter 3 verses 20 to 21, the scriptures that celebrate glorification. Utanisikia nikizungumzia maandiko ambayo yanasherehekea utukutukuzwa kama wa Filipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21. The scriptures that celebrate glorification. Zile maandiko ambayo yanasherehekea kutukuzwa. You will hear me read a scripture that says that your city citizenship is in heaven, that you should eagerly be awaiting a savior from there. In Spanish they say ansiosamente, meaning anxiously should be waiting for a savior from there. Why anxiously? Why? Because he has promised that our savior comes to rescue us from the coming wrath. Mtanisikia nikisoma maandishi kama ya Wafilipi sura ya 3 20 hadi 21 ambayo inasema, lakini wenyeji wenu huko binguni, nasi tunamngoja kwa shauku mwokozi. Na ni kwa nini tunamngoja kwa shauku mwokozi? Kwa sababu anakuja kutuokoa kutoka kwa ghadhabu inayokuja. Because he promised us a glorious eternity with him. Kwa sababu alituahidi milele ya utukufu pamoja naye. So we ought to be waiting for him. Na kwa hivyo tunapaswa kumngoja. He promised us a glorious body that has no cancer, has no diabetes, arthritis, tumors, bleeding disease. Really, really, there's every reason for us to anxiously await his coming. That's why I'm glad you've come from the nations. That you may go tell your people to wait for the Lord. Please wait for him. Let me finish this. 1 Thessalonians chapter 5, 9, 10 in a hurry. For God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Because he died for us so that whether we are awake or asleep, we may live together with him. That is very powerful. That is the essence of salvation. To have him in your heart, to live with him eternally, such that when that day comes, you continue in that eternity with him.
Yeye alikufa kwa ajili yetu ili hata kama tuko macho au tumelala tupate kuishi pamoja naye milele. Na kwa hivyo anasema hiyo ndio msingi wa wokovu wetu. Ya kwamba mpate Yesu katika mioyo yenu na katika maisha haya muishi pamoja na Yesu na hata katika umilele mkae na yeye milele. And then King James Matthew 16:18 he says. Alafu Mathayo 16:18. Now we are reading King James from here on. I say also unto thee that thou art Peter. And he says, and upon this rock, which rock? Was it the rock, Peter? You don't make the Catholic mistake. Upon the rock that is the confession that you are Christ Jesus, I have recognized Christ Jesus, the Son of the living God. Upon that faith, that confession, that belief, he builds the church. He built his church, not upon a human being. Hallelujah. Anasema katika Mathayo 16:18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro na juu ya huu mwamba. Anasema juu ya huu mwamba ambao ndio kile kukiri, kuungama ya kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Wala si hili kosa ambalo wakatoliki wanafanya. Hapana. I say also unto thee that thou art Peter and upon this rock I will build my church and the gates of hell, the gates of hate, the gates of hell shall not prevail against it. Now can you go to Daniel chapter 7:20-21? Nami nakuambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu hata malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Na sasa tuende katika kitabu cha Danieli sura ya 7:20-21. And of the 10 horns that were in his head and of the other which and the other rather which came up and before whom 3 fell were uprooted. Even that horn that had eyes and a mouth that spake very great things whose look was more stout than his fellow. Pia mimi nilitaka kujua kuhusu zile pembe 10 juu ya kichwa chake na pia kuhusu ile pembe nyingine iliyojitokeza ambayo mbele zake zile 3 za I beheld and the same horn made war, waged war against the saints and prevailed against them. But the Lord had just said over there, for the body, the new creation that is called the church, no hell will prevail over them. Ukitazama pale anasema nikaona na lile pembe likapigana vita dhidi ya wateule na likawashinda. Lakini unapata katika kitabu cha Mathayo 16:18 anasema Yesu Kristo alisema ya kwamba atajenga kanisa lake juu ya huu mwamba na malango ya kuzimu hayatayashinda. The word is prevail. Neno ni kushinda. That no wickedness will prevail upon them. Ya kwamba hakuna uovu au udhalimu ambao utawashinda. And yet now you see that waging war in the tribulation, great tribulation, and then the white fish have floated in the surface, meaning has prevailed over them. Lakini sasa unaona ya kwamba akipigana vita wakati wa majira makuu na majadiki na dhiki kuu, alafu ile samaki weupe sasa wameelea juu ya maji inamaanisha imewashinda. So the church has been taken. That tells you clearly. Na kwa hivyo kanisa tayari limekwisha kuchukuliwa inakuambia hivyo waziwazi. The church will have been taken into glory. Kanisa litakuwa limenyakuliwa kuingia katika utukufu. And then he says Jeremiah chapter 30 verse 7 as I finish real quick. Alafu anasema katika Yeremia sura ya 30 mstari wa 7 ninapomalizia kwa wepesi sana. He says the following Jeremiah. Anasema yafuatayo. Alas for the day is great, for that day is great, so that none is like it. It is even the time of Jacob's trouble. But he shall be saved out of it. So even the purpose and the naming of the day, the purpose of that time of the tribulation is to be able to restore, that God may finish with the judgment he told Daniel the last week. He may restore Israel through judgment that you see in the book of Ezekiel chapter 30. Ezekiel chapter 20 verse 33 to 38. Hallelujah. Just say things. Tazama jinsi ile siku itakavyokuwa ya kutisha. Hakutakuwa na nyingine mfano wake. Utakuwa wakati wa dhiki kwa Yakobo, lakini atakolewa kutoka kwa hiyo. Na kwa hivyo unaona ya kwamba kuna kusudi lake. Kusudi ya hayo majira ni ili kwamba Mungu kupitia njia ya hukumu apate kurejesha Israeli kama vile anasema hata katika kitabu cha Ezekiel sura ya 20 mstari wa 33. He says, as I live, said the Lord God, surely with a mighty hand and with a stretched out arm and with fury poured out, I'll rule over you. Hakika kama nishivyo asema Bwana mwenye enzi, nitawatawala juu yenu kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyooshwa kwa ghadhabu iliyomwagwa. And I'll bring you out from the people and will gather you out of the countries where ye are scattered with a mighty hand, with an outstretched arm and with a fury. The fury poured out.
Mstari wa 34 nitawatoa kutoka katika mataifa na kuwakusanya kutoka nchi mliotawanyika kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyooshwa na kwa ghadhabu iliyomwagwa. And I'll bring you into the wilderness of the people and the wilderness of the people and there I'll plead with you face to face. Nitawaleta katika jangwa la mataifa na huko nitatekeleza hukumu juu yenu uso kwa uso. Like as I pleaded with your fathers in the wilderness of the land of Egypt, so I will plead with you, says the Lord Almighty. Kama vile nilivyowahukumu baba zenu katika jangwa la nchi ya Misri, ndivyo nitakavyowahukumu ninyi, asema Bwana mwenye enzi. And I'll cause you to pass under the rod, and I'll bring you into the bounds of the covenant. Nitawafanya mpite chini ya fimbo langu, nami nitawaleta katika mkataba wa agano. And so the Lord is saying, na kwa hivyo Bwana anasema, that we have the Old Testament saints, ya kwamba tunao wateule wa agano la kale, the church, kanisa, and the tribulation saints, na wateule wa majira ya dhiki na dhiki kuu. And he's saying very clearly that right now, na anasema kwa wazi ya kwamba sasa hivi, 2 Thessalonians 2, 6 and 7, we are globally on TV, katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 6 na 7, And now ye know what holdeth that he might be revealed in his time. Nanyi mnajua kinachomzuia ili apate kudhihirishwa kwa wakati utakapowadia. For the mystery of iniquity doth already work. Maana ile nguvu ya siri ya uwazi tayari inatenda kazi. Only he who now letteth will let. Lakini yule amzuiae ataendelea kufanya hivyo kumzuia. Until he be taken out of the way. Mpaka atakapoondolewa. In other words, only he that holdeth him back will continue holding him back until the right time, and then after rapture with the body and the temple of the Holy Spirit is taken, then now he will be revealed. And then shall that wicked be revealed, wicked man of lawlessness, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth and shall destroy with the brightness of his coming. Kwa sababu anasema lakini yule anayemzuia ataendelea kufanya hivyo mpaka wakati wa unyakuzi atakapoondolewa, wakati mwili au hekalu la Roho Mtakatifu atakapochukuliwa. Hapo ndipo yule mwasi atafunuliwa, ambaye Bwana Yesu atamteketeza kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kabisa kwa utukufu wa kuja kwake. And so, na kwa hivyo, we are finishing with Revelation chapter 6, I'm beginning 9:11. Tunamalizia na Ufunuo wa Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 hadi 11. When now he tells you clearly that there you will not be protected by the Holy Spirit, he says, and when he had opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of those that were slain for the word of God and for the witness and the testimony of Jesus they had beheld. Mahali ambapo anakuambia wakati huo ulinzi wa Roho Mtakatifu hautakuwemo. Anasema mwanakondoo alipoivunja ile lakiri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roza wale waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda walioutunza. And they cried out in a loud voice saying, how long, O sovereign Lord, holy and true, doth thou not judge and avenge our blood on them that dwelleth on the earth, that is the inhabitants of the earth. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, hata lini e Bwana mwenye enzi, uliye mtakatifu na mwaminifu, hutawahukumu na kulipiza kisasi juu ya watu waishio duniani kwa ajili ya damu yetu? Hao ni wakazi wa dunia nazungumzia hapo. The white robes were given unto every one of them, and it was said unto them that they should rest yet a little season until their fellow servants and their fellow brethren, brothers and sisters, should be killed, slaughtered, as they were, should be fulfilled. This is tremendous. This is the Lord himself telling them, wait a little until your fellow brothers are slaughtered. The Lord wanting them to be slaughtered first. Mstari wa 11 anasema, in the tribulation. Kisha kila mmoja wao akapewa joho jeupe na wakaambiwa ngoje kwa muda mdogo zaidi mpaka idadi ya ndugu zao na watumishi wenzao watakaouawa kama wao walivyouawa itakapotimia. Hii ni ya kutisha sana. Bwana mwenyewe anataka wachinjwe, wakatwe kichwa katika majira ya dhiki na dhiki kuu. Blessed people. Watu wabarikiwa. The Lord has spoken. Bwana amenena. The Lord is saying. Bwana anasema. That I have seen the coming of the Messiah. Ya kwamba nimeona kuja kwa Masihi. And it has been a non-stop conversation across time. Na imekuwa mazungumzo yanayoendelea kote kote katika muda huu wote. And then now,
Na sasa, the nations need to repent. Mataifa yapaswa kutubu. There is a huge revival on, like you see the crowd of Nakuru Menengai and other crowds. Kuna uvuvio mkubwa sana ambao unaendelea kama vile unezaona kule umati wa watu pale Nakuru Menengai na umati zingine zote. Look at that crowd there. Tazama huo umati mkubwa sana wa watu. It's right here. Iko hapa. Look at this crowd. Tazama huu umati mkubwa sana wa watu. There is a massive harvest of souls. Kunao mavuno kubwa sana ya nafsi. And not just here, also Jamhuri Grounds, same. Na si pia, si hapa tu peke yake, pia Jamhuri Grounds, pia vile vile. Baptisms and water and everything is massive. Ubatizo na mambo mengi sana ni kubwa sana sana. That's why in the National Council you have more than 600 bishops sitting here, senior bishops. Ndiposa katika lile jopo na ushauri na baraza la maaskofu mko na zaidi ya maaskofu 600 wameketi mahali hapa. That's why when we did a Thanksgiving just for one meeting here we could not finish. You get a group of cripples, a group of blind, a group of deaf, not one. In the Bible, one cripple walk, one blind see, whole chapter. Ndiposa hata unaona katika ile ibada ya shukrani unapata vikundi vikubwa vikubwa, kikundi cha wale ambao walikuwa viwete wametembea, kikundi cha wale ambao walikuwa viziwi wamesikia, kikundi cha viwete ambao wametembea, kikundi cha viziwi vipofu ambao wameona, vikundi vya viziwi ambao wamesikiza. So every nation would love this revival. Na kwa hivyo kila taifa wangependa huu uvuvio. And that's why I'm available to come to your countries free of charge without payment. Ndiposa ninapatikana kuja katika mataifa yenu bila malipo. You can ask the people I've come to your countries. I don't even take offerings in the meeting, not at all. Unaweza uliza wale watu ambao nimekuja katika mataifa yenu, hata sichukui sadaka katika mikutano, sichukui kabisa. And the Lord is saying that there is an urgency and immediacy in preparing for the coming of the Messiah. Na Bwana anasema ya kwamba kuna udharura na uharaka katika kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masihi. That let us open the door for this revival, that our nations, when they will gather, when every ethnicity, every language, every people, every nation will be gathered before the throne of God, that your nation will also be found standing in there. Hallelujah. Wacha tufungue milango kwa mataifa yetu ya kwamba wakati kila lugha, kila tabaka, kila kabila, kila ukoo wanaposimama mbele ya enzi ya Mungu, basi hata mataifa yenu yapatikane wakisimama pale. You can tell that Kenya picked a fat portion, a very huge lion's share, but you also can reach here because God is no respecter of persons. Unaweza kuona ya kwamba Kenya wamechukua ile sehemu kubwa, lakini hata enyi mnaweza kufika kiwango hiki manake Mungu hana mapendeleo. The Messiah is coming. Masihi yuaja. And the Lord promised David some things. Na Bwana alimwahidi Daudi baadhi ya mambo. He promised him a glorious throne. Alimwahidi enzi yenye utukufu. He promised him his son, the Messiah, sitting on that throne. Alimwahidi mwana wake mkubwa Masihi akiwa ameketi kwenye hilo enzi. He promised him that throne, Jerusalem. Jerusalem, where that throne will be established in Jerusalem. Alimwahidi kama mahali ambapo hilo enzi litaimarishwa Jerusalem. He promised him a kingdom, the millennial kingdom of Jesus. Alimwahidi ufalme wa miaka 1000. The Lord wants to restore Israel that he may achieve that throne on the earth and begin to liberate the earth from Satan totally. Bwana anataka kurejesha Israeli ili kwamba apate kuafikia hiyo enzi hapa duniani na aweze kukomboa ulimwengu wote mzima kikamilifu kutoka kwa shetani. The Lord promised the Messiah a glorious throne on the earth to rule all the nations. Bwana alimwahidi Mesia enzi ya utukufu hapa duniani kutawala mataifa yote. And that will be fulfilled. Na hiyo lazima itatendeka. Those who want to receive Christ, repeat this prayer. Wale ambao wanataka kumpokea Yesu, unaweza rudia ombi hili. Say, Mighty Lord Jesus. Sema Bwana Yesu mkuu. Lord, I thank you for dying for me on the cross at Calvary. Bwana nakushukuru kwa ajili ulinifia msalabani Calvary. And today I receive your gift of eternal life. Na leo hii napokea zawadi yako ya maisha ya umilele. Lord, I repent of all sin. Baba, natubia dhambi zote. And I receive you, Jesus. Na ninakupokea Yesu. As my Lord. And my Savior. Na mokozi wangu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu.
Yesu. I am born again. Nimeokoka. Thank you. Asante. Father, in the mighty name of Jesus, bless them all. Give them a burden for their nations. Baba, katika jina kula Yesu, wabariki wote na wape mzigo kwa ajili ya mataifa yao. That they may run and announce this glorious day that is coming. Ili kwamba wapate kukimbia kwa wepesi na kutangaza hili siku la utukufu ambalo linakuja. Lord, give them authority that wherever they go, people may listen. Bwana, Bwana wape mamlaka ili kwamba mali kokote waendako watu wapate kuwasikiliza. And I ask you to bless them with provision that they may not lack as they preach righteousness and holiness. Na ninaomba ya kwamba uwabariki na utualizi ili kwamba wasikose wanapohubiri utakatifu na uhaki. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Amen. Amina. So the kingdom of glory is coming. Na kwa hivyo ufalme wa utukufu unakuja. Thank you indeed. Asante.